Mardani. Na bila kupoteza wakati, basi tunakuja kulianza picha letu disaini kama hiyo chacha. Bye kibisho ni stara moja tena mara. Ridari kibisho. Na endapo huko basi picha umeandro na jamaa kwa jina la Jackie Chan pia kwandre hapa basi bila shaka pale Police Story 1 2 3 this time around the Police Story 4 washanala Jackie Chan kwandre picha kama vile Drunken Master 1 2 3 Jackie Chan hapa basi ye jamaa na restaurant kwenye horror cinema utaweza kupata watu kama vile Jeng Chen utaweza kupata hapa basi Ring Yan utaweza kupata basi Yungo Ronga kwenye lili Lili Hosinima Maridari Puzi Kibisha Pori Story 2013 Amo kipenda Pori Story 4 Walala Alright Kumbe ni jamaa hapa basi ya restaurant kwenye Hosinima Huku basi ya mebebwa na Jack Kadere Jack Kadere ndia huyo nakuja kumuleta hapa basi bila shaka pare jamaa wetu Sara kama hiyo Walala Amechumuka kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa Shanghai China Na akaweza kukuingilia hapa basi upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki Hapa basi mwa mainland China Zaidi sababu kubwa ya kukuingilia ara za nyawa hizi Amekuja kutafuta hapa basi bintie kwa jina la Mia Miao Mia Miao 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 ni binti yake Kwa hivyo alikuja kuuliza hapa basi bila shaka pare wasi Kuhusu klabu fulani ambao haba si ajulikana basi lile club ni lake Mr. Wu Kwa hivyo aliendelea kuchapa raundi We kwani huku ni wapi Anaangusha kamnyweso kumbe mtu ashachukua kitambo Hapa watu wanakuwaga wengine basi wa Dedri Alright Amekuja kutafuta bintie kwa jina la Miao Miao Unaona? Ala, kwa klabu fulani kinajulikana kama vile Wong Jinga. Maridari, kumaanisha klabu chenyewe hapa basi ni klabu chake Mr. Wu. Maridari. Kwa hivyo, Jackie Chan aliendelea kuchapa raundi huku hapa basi bila shaka pale akaona Wu ba asanta sana. Hiyo ni kumuonesha hapa basi amefika kwa klabu ambapo amekuja kutafuta binti ye. Ila ukisikia binti ya mtu ni kumaanisha hapa basi ni mtoto wa mtu. Binti ya mtu ni mtoto wa mtu Maridari Asanta sana Kwa hivyo amekuja kutafuta hapa basi bintie arz nyewezi Jina la bintie ni kwa jina na miau miau Hili wa Chinese basi majina yao inakuwaga tofauti Nuna? Kwa hivyo sasa unaweza pata mtu anaitwa miau miau Nuna? Pegine ulizaliwa paka ikapita ikafanya miau Sasa unaitwa miau miau Alright Alikuja kwa hili club Lakini alishtuka manaki wakati alifika kwa hili club aliulizwa Kwani pia wewe umealikwa Sasa jamaa wetu Jackie Chan akashindwa kwani kuna mwaliko ambao uko ara za nyewe hizi ama namna gani? Mwanzo pia aliulizwa kwani pia yeye basi amealikwa. Lakini hata hivyo akaribisha kuropa na nani hapa basi kwa lile club. Maridari amekuja kutafuta binti lakini kuna swali ameulizwa ati kama pia yeye basi amealikwa. Haya afanya nini? Ila tu kuingilia kuropa na nani? Mwanzo alishindwa kwani leo kuna mwaliko ama namna gani? Alright. Jackie Chan akakuingilia kuropa na nani hapa basi stara kama hiyo hana wao wao hana wasiwasi huko kuna watu wanacheza muziki kuna watu wa tabaka aina mbalimbali mlopandwa ndani la santa lakini kumbe kulikuwa na malipota wololo yaye kulikuwa na malipota wakati walimuona hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Jackie Chan na Jackie Chan mwana polisi wakaanza kumwambia kuja hapa basi tuandike story yako tafadhali kuja tuandike story yako hapa basi bila shaka hataki story elewa hangependa hata watu wajue ni mwana polisi lakini wale malipota wana hapa basi kuja kumsumbua huko akitaka story yake jamaa wetu Jackie Chan kitu na ambacho hapa basi yeye hataki naona alright hata hivyo jamaa wetu Jackie Chan alikuingilia kuropa na nani stara kama hiyo ala akapata huko basi watu wanacheza muziki stara kama hiyo chacha maridari watu wanacheza muziki na kwa hili club hapa ndipo amekuja kutafuta binti yeye miao miao yani msichana kwa jina la miao miao ambaye ni mtoto wake Jackie Chan maridari alikuingilia kuropa na nani ai Kuna mdhe frani alikuja kupita sasa huyu ndiye mdhe frani habasi kwa jina la Mr. Wong Jing Wong Jing Wong Jiang ukipenda zaidi Wong Jiang hiyo ndio jina lake basi yule mdhe Mr. Wong Jiang na Mr. Wong Jiang hapa basi kumbe yeye ndiye mduzi na jamaa wetu hangejua ilo hakuna pahali habasi huyu mtu ameandikwa tieni mduzi
Hata hivyo, aliweka kanyaki. Kweka kanyaki, kakatafuno basi na zile samaki. Babe, ai, hapa kuna samaki zenye zinakuaga basi na njaa mbaya mbovu. Kuna kitu alitaka kumuonyesha hapa basi Jackie Chan. Lakini hata hivyo, Jackie Chan akaendelea kuingia kulopa na nani? Mwanzo, Jackie Chan ako na haja basi na bintiye. Imekuwa ni muda mrefu basi hajamuona bintiye. Ndipo akatazama huyu mzee akaona hii. Kwani huyu mzee ako na bogora ya kucha ama namna gani? Aisuru, Jackie Chan hapa basi asiwe na chunguri. Lakini hata hivyo, akaendelea hapa basi na shughuli zake. Mwanzo yeye anataka mtoto wake. Na bado mtoto wake hajatokelezea. Na utaona basi ni moja kati ya vilabu za kifahari kabisa. Hichi klabu basi ni moja kati ya klabu ya kijifa, yani ya kijafahari kabisa, yani ni ile pub. Ni pub la khari ya juu zaidi. Ibi, kuna sherehe fulani zinaendelea. Ai, jamaa wetu alishtuka akashindwa wewe. Kwani ni nini? Lakini hapa basi ni la kifahari kabisa hapa basi ile klaba. Ni hoteli moja la kifahari kabisa. Tena la hali ya juu zaidi. Huku na mziki basi Rasha Kaparo kaendelea. Walolo yaye. Mziki ukaendelea. Cheki. Baba. Kuna mpaka wale wanajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale ma strippers. Kisikia mtu anaitwa strippers ni mtu ambaye basi upenda sana kucheza mziki akiwa uchi. Ni watu ambao hawana urafiki na mavazi. Especially nyakati za usiku. Kwa nini ulisema tukuja bana? Ulikuwa unataka namna gani umenialika? Sasa huyu ni moja kati ya watu ambao wamealikwa. Unaona? Akaambua karibu, karibu pandwa nani. Haya, Jackie Chan hajaalikwa, lakini Jackie Chan alikuja kutafuta basi bintiye. Jackie Chan alikuja kutafuta bintiye. Punde si punde akatumwa basi kamanze akaambia kamkimbizi. Mimi nimeambiwa lazima tukae na wewe. Punde si punde bintiye akafika, ndio umeao meao. Akaambia babake you'll never change. Baba. Mpaka saa hii msichana walikaagu bado unaongea na yeye. Akatoa boza. Na huyu ni babake. Kisha wacha tabia mbaya. Kuvuta sigara mbele. Unavuta fegi mbele yangu. Hiyo ni tabia mbaya sana. Tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya sana. Tabia mbaya sana. Haisuru. Hata hivyo, jekiana kamuambia hapa basi, imekuwa ni siku mingi basi hujafika nyumbani. Tena cheki venye umevalia, unakaa tu kama kahaba. What happened to you my daughter? We all late. Come here. Ndio hiyo yenye unakunywaga. Podi podi ndio hiyo. Pielas how. Akamuuliza babake shida yako ni nini? Mimi ni mtu mzima. I'm now 18 years. Wewe umekuwa shughuli zako ni kazi ya wanapolisi. Ulisahau kama uko na mtoto, mamangu alikufa. Wewe ukasahau na mimi. Lakini akamwambia unajua, kuna wakati ulikuwa umeniita, lakini wakati usingekuja usingeweza kukuja. Sasa venye namuelezea tunaona. Jackie Chan akamwambia bintiye, wakati huu kulikuwa basi na mtu fulani ambaye anataka kujitoa muhanga. Cheki maneno. Kuna mtu anataka kujiua. Inaamua kagwe nie. Hii maisha imekuwa ngumu sana. Mimi nataka kukufa wewe. Unataka kujiua kwa nini? Sasa Jackie Chan anaelezea bintiye kwa nini hakukuja. Unaona? Haya maisha kama mangumu sana bana. Kukula pesa, kunia pesa, kukunya pesa, haukamu, haukamu, mimi najua mimi, haukamu. Sasa jamaa anataka kujitoa uhai. Ti maisha imekuwa ngumu zaidi. Sasa ikabidi Jackie Chan aweze kuitwa. Mwanzo hapa kuna jamaa anataka kujitoa muhamu, kujitoa uhai. Na sasa walifaa basi wapatane na bintiye. Lakini siku yenyewe hiyo Jackie Chan alikuwa hapa busy kuokoa maisha ya mtu. Jamaa akaambia hapa kuna tumaji. Fanya hivi, Mungu atakaji mtu amekuja na kiu. So kabla hujakufa kunywa maji. Hiyo maji kunywa. Ndio at least ufike biguni ukiwa hauna kiu. Ndio mimi nitakufa mimi. Maisha mangumu. Lakini kwenda kuchukua maji. Ruka. Santa. Maridari. Pause kidisha. How to watch DJ Afro movies. First go to Play Store and download DJ Afro app. Open it and pick movie that you want to watch.
mama no, ke mama no, ya. Kumbe upande wa chini kukawekwa baruni. Yeye prasa hapa basi jamaa akaweza kukua maisha yake stara kama hiyo. Kwa kumwambia basi miame au singeweza kukaa mwanzo niliitwa kazini haraka. Ilikuwa hapa basi ni hali ya dharura manzi. Lazima ningeweza kukua maisha mtu. Lakini manzi kumwambia ndio. Na mimi nilikuacha ufanya kazi yako ya wanapisi. Wewe endelea na wanapisi, wacha na mimi niendelea kuporea hapa. Papo hapo kukuja watu wengine. Na Jack Chan akaona kuna watu wengine ambao habasi wamekuja na pia they are invited. Mbaka akakuja kumuuliza habasi manzi, kwani kuna sherehe gani leo hii? Watu wengi basi wanakuja wako invited. Kwanza wale wazee wawili ambao walikuingilia mama hapa basi na bwanake. Jack Chan akona hawa watu ni familia. Unaona? Yep. Familia ni kumaanisha habasi ni watu ambao washawaona pahali fulani. Hicho ni kitu ambacho takitana aliweza kugundua. Hawa watu yashawaona pahali fulani. Haya. Haisuru. Lakini kuna ugomvi baina ya Jackie Chan na bintiye. Mwanzo bintiye nadhani anadai Jackie Chan. Jackie Chan anafikiria tu mambo ya kazi. Hajawahi mfikiria hata kidogo. Unaona? Hajawahi mfikiria hata kidogo. Kujo lile jambo hapa basi linamtia wasiwasi. Kisha Manza kaambia Jackie Chan, "Let me introduce you to my boyfriend. Wong Jiang. Wong Jiang ni my boyfriend. Huyu ndiye mtu ambaye anafukuzaga Al-Shabaab kwenye kiziwa changu cha Kisimayo." Naona? Haya. Lakini Jackie Chan kulingana basi na mwana yeye mwenyewe ni mwana pisi. Alikosa kumwamini huyu jamaa na kuona hapana. Dhamini zake zimemuonesha huyu sio jamaa wa kanisa. Dhamini zake Jackie Chan zimemuonesha huyu mtu. Huyu. Akamuuliza mtoto wake, "Mtoto wangu, huyu mtu unamjua kiasi gani? Ha? Kuja tubonge. Come on. Wacha tuongee. Huyu mtu ni wa familia. Unamjua namna?" Manza akamwambia, "Mimi sitaki kujua as long as ni bwana wangu period." Akaambia, "Hebu angalia huyu mtu. Muangalia tu hata dhamini zangu zinaonesha huyu mtu ni jangili." Lakini akamwambia ni afadhali yeye kuliko baba kama wewe ambaye haujawahi nishughulikia. Anchana. Mamangu akakufa. Ndiyo alikufa, hata mimi alikuwa bibi yangu. Lakini mtu kama huwezi kana eh. Manza kamambia na kana huyo. Huyo ndiye sasa, huyo ndiye finishing. Huyo ndiye mzuri. Ukona wako mzuri maniwekea pahali. Wewe mtu nakuona mara moja baada ya miaka. Akaona jamaa fulani alimwacha kuro pano wenje tena na ingia huko pano nani. Tini kualikwa. Aish. Akaona kuna maripota. Nishindwa sana ni shamra ama ni shughuli gani ambazo ziko huko upande wa ndani. Lakini binti alimwambia, "Sikiza dadi, mimi nimeamua kujitafutia maisha. Mwanzo wewe ulichagua kuwa mwana polisi, kushughulika na shughuli zako za kiwana polisi, basi achana na mimi nikae maisha yangu. Nishapata mtu ambaye atanishughulikia. Mimi nina umri wa miaka 18 na kupita. Nishapata mwanaume na huu jamaa basi yeye ndiye mtu ambaye atakuja kunioa. Ulishindwa kunilea, ulishindwa kuishi na mimi. Sina hoja yako tena." Mamangu alikufa, nikadhani nimewachwa na mzazi. Kumbe wewe ulikuwa tu hapa basi useless. Jackie Chan akamwambia, "Siyuko useless. Ni kazi ndio ilikuwa. Lakini hapa sidhani ni pahali pazuri unakaa." Jackie Chan alichungulia kuro pando nje. Mwanzo anamwambia, "Mimi siamini hapa basi yetu jamani mzuri." Kumbe kuro pando nje basi kukaanza kuwa basi na nini? Watu wakaanza kutoa ramsha kuro pando nje, yani kuna fujo. Kuna jamaa alikuja na kombora. "Nilipwa deni yangu ama mtu akufe." Hayai. Kuna jamaa amekuja na kombora. Nini? Jackie Chan alikuaga mtaa. Jamaa anadai atalipwa hii building iwapo haba si atalipwa deni yake. Sasa watu kuanza kusikia kombora, kila mtu akaanza kuepa cheki. "We, Jackie Chan akaingia. We, goja niongee na yeye. Goja nibonge na yeye." "Ke nini?" Akaambua, "Ukikufa utaenda kwa shetani. Ukifika kwa shetani, wakati nabonga na yeye kunachezwa muziki kuro pande wa juu. Ukifika kwa shetani utakuwa unaungua." "Nini? Lazima nilipwe deni yangu. Lazima nilipwe deni yangu mimi." "We DJ, wacha upuzi. Zima mziki nani. Chulele atien. Tafadhali. Kukuja tuongee.
kwani ni deni ya pesa ngapi mimi naweza kulipia? Kuja tubonge. Watu wakaanza kuchomoka hara hizo. Lakini kidogo hivi Wong Jing mwenyewe akafika. Cheki. Wong Jing mwenyewe akafika. Na Jackie Chan anajaribu kuokoa maisha watu. Akafikiria mgonga stare kama hiyo amuue, lakini akaona sio mzuri. Hiyo ni kufikiria amefikiria. Unaona amefikiria? Lakini hajamgonga. Punde sipunde Wong Jing akafika. Na kuzima lile kombora mara moja. Nukitazama Wong Jing utaona hapa basi mguu wake, hapa basi yeye na chechemia ni hapa basi kuna itraf kwa mguu wake. Walala yeye. Washalala. Alright. Maripota walikuwa gara zenye waizi. Na mtazamaji kuna kitu moja nataka ujue. Kuna watu wamealikwa hapa. Watu tabaka aina mbalimbali. Na diseni wamealikwa hapa basi mpaka Jackie Chan anashindwa. Itakuwaje kwa club? Kuna watu wamealikwa. Sasa katika ile ashughuli basi za kuweza kuokoa watu na kadhalika, kuna mzee mmoja aliweza kuumia. Huku Jackie Chan anamuita binti anamwambia tafadhali. Tafadhali. Twende nyumbani. You don't belong here in a club. In a club, you don't belong here. Hey, karibu. Siwezi waalika alafu muende hivi. Wong Jing ndiye anawaalika. Hai suru. Manza kamwambia sikiza. Mimi hata sikuwa nataka ukuje hapa. Kuna wazee wengine pia wamealikwa ndio wanafika. Unaona? Kuna wazee wengine wamealikwa. Sasa Manza kamwambia Jackie Chan sikiza. Mimi hata sikuwa nataka ukuje hapa. Lakini boyfriend yangu akaniambia nialike babangu. Mwanzo anataka kumjua babangu. Hivyo pia Jackie Chan alikuja hapa. Manake Wong Jing alisema basi aweze kuitwa. Jackie Chan akisikia kuna fujo upande wa nje. Lakini kufika upande wa nje akagongwa. Maskini wa Mungu. Jackie Chan akagongwa mbaya mbovu. Kugongwa mbaya mbovu akajipata basi amelaza upande wa chini stara kama hiyo. Maskini Jackie Chan. Woye. Amegongwa. Design kama hiyo. Na mwenye amemgonga amevalia hapa basi bila shaka pale mask. Naona? Amevalia mask design kama hiyo, anakaa kama mka wako Heru. Mwenye alimgonga shasha. Anakaa kama mka wako Heru. Binti ya kufika. Ai. Aka, wewe ni nani? Sasa nangangana kumchoma ule jamaa mask. Mwanzo nataka kujua ni nani huyu amemgonga babake. Na kwa nini amgonge babake? Jackie Chan amegongwa mezirai. Woye. Manza kajaribu kuleta fujo basi aking'ang'ana kutaka kujua hapa basi bila shaka pale ni nini ambacho kinaendelea. Ai, watu wengine ambao walikuwa wamealikwa hapa wakaanza kuhandwa. Manza pia hapa basi huku anang'ang'ana kujua nani anamgonga babake. Lakini wakati watu wanahandwa hapa basi stare kama hiyo na mabaunsa wake Wong Jing. Hapa nipo Manza pia alikuja kugundua mwenye aligonga babake ni nani? Mwenye aligonga babake basi ni Wong Jing, huyo boyfriend yake. Na atakuwa ameita babake akuje kuona boyfriend yake. Akapata pia yeye amegeukwa makusha. Kwani kuna nini? Walala yaye. Ashalala. Wong Jing. Jackie Chan akamshika basi Wong Jing stara kama hiyo, yani ule Wong Jing anamchika hapa basi deseni kama hiyo. Lakini wakini wadondi, hapa kuna masenari. We hapa kuna kamudhi ambako ni hatari kubwa upande wa kickboxing. Jackie Chan akakumbwa akakumbuka venye aliweza kuokoa maisha ya mtu, na ndio sababu hawakupatana na binti. Lakini sasa kwa hapa atafanya nini wala atatenda nini? Mwanzo hata yeye mwenyewe hajui nini ambacho kinaendelea. Amini usiamini basi Jackie Chan alijipata kando mwalile club akuwa amefungwa mikono stare kama hiyo. Hii kuwa na maana ameshatekwa nyara tayari. Jackie Chan ameshatekwa nyara tayari, maskini wa Mungu. Anashindwa sana maskini afanye nini wala atende nini. Woye. Amefungwa design kama hiyo. Woye. Jackie Chan sasa alishindwa. Ai. Kwani ni nini ambacho kinaendelea? Aligongwa kaletwa hapa, amepolea muda basi wa dakika kadha wa kadha. Kufumba na kufumbua macho ndiye huyo Wong Jing. Wong Jing akamwambia sikiza. Mimi already nimekuteka nyara. Wanapolisi wamejaa upande wa nje, mwanzo nishawafahamisha. Nishafahamisha wanapolisi wenzako kwamba na kuiti mimi nimekuteka nyara. Haya, kwani what do you want from me? Akamwambia wacha wewe.
binti yako pia mwenye aridhani atakuwa girlfriend wangu pia yeye nimemteka nyara. Haya. Kwani wewe ni nyara mteka? Akamwambia mimi sio nyara mteka. Lakini kuna kitu ambacho nataka. Jakeda kabuliza, name it. Ala choma lala. Wana priso wamejaa upande wa nje. Kamwambia usijari. Amefunga lile building na kisha amemteka nyara Jackie Chan. Akamtekanyana binti yake Jackie Chan na watu wengine. Watu wenye ulisikia basi nikikwambia ni kuna watu ambao wamealikwa hapa wote wameweza kutekwa nyara. Na huyu jengini ajabu ni kuwa hasemi anataka nini. Kiasi kwamba mpaka Jackie Chan akamuuliza basi name your price. Name your price man. Sema haswa ni nini ambacho unataka. Niambie ni nini ambacho unataka. Mwanzo hapa basi wezi tuka niteka nyara na usemi unataka nini. Lakini Jackie Chan kicha kigaidi anaona jangiri tu habasi ni kapicha frani ambako wako nako. Kapicha kamsichana na mfrana. Hey, what is that? Hey, polisi. Yeah. Munafanya venya ambavyo ninawaambia ama hamtafanya. I'll kill the hostages. Nitaua kila mtu hapa. Unataka pesa ngapi? Mwanzo ikifika ni pesa mimi gorago de msoto. Ikifika ni pesa mimi sina eni. Kamwambia Jackie Chan sikiza. Wewe ni mateka. Hakuna kitu ambacho nahitaji kutoka kwako. Chenye nahitaji polisi ndio watanipa. Kina kambua uwezi ukaniteka nyana mwana polisi. Hovyo hovyo. Uwezi ukamteka nyana mwana polisi. Jackie Chan kamwambia mimi nimeweza kufanya operation zingine deadly. Kuna operation zenye nimeweza sasa Jackie Chan namuelezea venye ambavyo aliweza habasi kukamata na kumweka ndani hapa basi gaidi fulani. Unaona? Wa. Sasa hii Jackie Chan namuelezea. Mwanzo Jackie Chan anadhani huenda ni operation kama hii imefanya hapa basi bila shaka pale huyu gaidi aweze kumteka nyara. Yeah. Kwa hivyo Jackie Chan anaweza kumweleza kamwambia basi hiyo ilikuwa ni operation yenye habasi ilikuwa ni mission ya kiserikali. Yeah. Na niliweza kuingia na ukamata habasi bila shaka pale wa magaidi. Na mmoja wao kajaribu kuhepa. Cheki. Mmoja wao majangira kajaribu kuhepa stara kama hiyo. Shao hei. Ni shang dan du zhua de. Zitao fu chi. Wa. Jackie Chan anamwambia basi huenda wewe haya basi ndio mambo ambayo yanasababisha basi uweze kuteka nyara watu nyara. Sasa Jackie Chan nakumbuka akuwa kwenye operation. Akuwa kwenye operation na basi ya kuamata waraguzo madawa za kulevya. Akamwambia jangiri naona unafanana sana na gaidi mwenye niliweza kuweka ndani. Sasa hii ni Jackie Chan namuelezea. Unafanana sana na jangiri mwenye niliweza kuweka ndani. Eh? Ingawaje nywele basi hazifanani leo hii lakini unafanana gaidi ambaye amenikuwa. Sasa hii Jackie Chan anamuelezea, anamwambia huenda ni hii operation. Wa, ilifanya. Eh? Wa. Sasa Jackie Chan anamkumbusha operation moja aliweza kukamata mraguzo madawa za kulevya. Miaka kadha ambayo uliweza kupita. Wa, akamweka pingu. Akamkamata stara kama hiyo. Wololo yaye. Nona, Jackie Chan anakumbuka miaka kadha wa kadha ambayo uliweza kupita. Lakini jangiri alimwambia that was my father. Huyo ni babangu ambaye uliweza kuweka ndani. Lakini hiyo haina uhusiano wowote. Okay. Kariki uraki ya da. Mimi ni mwana polisi. Na lazima niweze kufanya kazi. Wana polisi wamejaa kuro pande wa nje na bado jangiri basi anakabidhiana na wao. Tala ha. Mtanipatia chenye ninataka ama mnipati? Elewa sasa Jackie Chan hajui. Jackie Chan hajui huyu gaidi anataka nini. Yule shilingi 8000. Bulan hao la. Ya, kama mtafanya hivyo basi mimi nitaweza kuua kila mtu. Hivyo aje. Jackie Chan anashindwa kama hawatafanya hivyo. So niambie chenye ambacho unataka mimi nikiongea na wao itakuwa afadhali. Niambie chenye ambacho unataka. Don't hang up. Lakini alimwambia sikiza. Mimi ni gaidi na wewe ni mateka. Wei. Ha. Munanipa chenye ninataka ama hamunipi? Sasa Jackie Chan anafikiria. Unaona Jackie Chan anafikiria walikosania wapi na huyu gaidi. Unaona? Sasa Jackie Chan operation zote zenye ashafanya
anaanza kuzikumbuka moja baada nyingine. Mwanzo anataka kujua walikosania wapi na huyu jangili. Mwanzo Jackie Chan hajui ugomvi wake na huyu gaidi ni nini. Sasa wakati jangili alichomoka, Jackie Chan kaamua kungangana nini? Kungangana kujichomoa. Chunga, chunga sana gaidi asikupate. Ngangana. Lakini amefungwa. Stage moja deadly. Jackie Chan anangangana. Aya oyo. Mudo moholeli, mtu mpole. Mtu mpole. Anajifanya mtu mpole sana. Jackie Chan. Jackie Chan akakumbuka wakati mmoja alikuwa anafuata majangili. Akaona huenda huyu gaidi alikuwa pando nani. Wewe. Ha? Jackie Chan akamtazama akaona wewe, huenda ni wewe ulikuwa umetaka nyara mtu fulani. Susan. Ni wewe ulinipiga risasi. Mwanzo Jackie Chan anajaribu kumbukumbuka huyu gaidi, hamjui. Ili hata kama ni wewe mwana polisi utekwe nyara ungependa basi unaweza ngangana. Kwa Jackie Chan akaanza kumbuka wakati mmoja alipiga risasi tara kama hiyo. Jackie Chan alikuwa basi alipiga risasi tara kama hiyo akawa amefuata kikosi fulani cha magaidi. Hayo Jackie Chan anakumbuka. Vinyi risasi ilikuja kapita kwa kiti tara kama hiyo. Kakuja kutokelezea kuro pande wa nyuma. Salala alikuwa amefuata basi magaidi fulani ambao alikuwa ameteka nyara mtoto. Sasa akaanza kumwadhia gaidi. Akamwambia, naona kama wewe ni yule gaidi ambaye alihepa kwenye operation yangu. Huko anamuuliza what happened to your leg? Ulifanya nini hapa basi Mungu wako? Sasa Jackie Chan akaendelea kukumbuka. Kuna jangili fulani alikuwa hapa basi amefuata. Jackie Chan, kuna jangili fulani alikuwa amefuata. Jangili ambaye hapa basi amenika alikuwa amefukuza, alikuwa amemteka nyara mtoto. Jackie Chan alikuwa anafuata jangili fulani, jangili ambaye basi alikuwa amemteka nyara mtoto na alikuwa anampeleka basi anamfuata mbio mbio. Wow. How to watch DJ Afro movies. First go to Play Store and download DJ Afro app. Open it and pick movie that you want to watch. Uko anamuuliza gaidi, huenda ni wewe. Mwanzo sijui tunaulizana nini na wewe. Sijui tunaulizana nini na wewe. Huku Jackie Chan akakumbuka venye alikuwa amefuata wale majangili bishi. Ela, salala. Wa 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 wa. Ah, nyakati zilikuwa ni nyakati za mchana mchana. Wa. Wololo yaye. Huku Jackie Chan alikuwa kwenye operation yake akiona PC. Kuna mtoto fulani ametekwa nyana. Dinga la kwanza la kimagaidi likaekwa kando. Ah, style kama hiyo shasha. Dinga la kwanza la magaidi likawekwa kando stara kama hiyo. Jackie Chan akaendelea kufuata. Mwanzo unasikia kuna mtoto fulani ambaye ameweza kutekwa nyara. Jackie Chan akaendelea kufuata stara kama hiyo. Wei. Ai. Cheki maneno. Hayo yote Jackie Chan anakumbuka akijaribu kuona kama huenda hiyo ndiyo sababu yenye inasababisha huyu gaidi amteke nyara. Mwanzo jangili amekataa kumwambia ni kwa nini. Chenye tu macho gaidi anafanya ni kuwashiriana na wanapolisi akiwaambia either mfanye venye ninawaambia ama hawa watu wote wakufe. Sasa swali Jackie Chan anajiuliza, chenye wanapolisi wanaambiwa ndicho nini? Unaona? Hiyo ndiyo swali sasa Jackie Chan anabakia kujiuliza. Jackie Chan akiendelea basi bila shaka pale kukumbuka venye alifuata yule jingili. Cheki. Amemtaka nyara mtoto. Amemtaka nyara mtoto. Wa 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 wa. Haya yote Jackie Chan manzi anakumbuka. Haya yote Jackie Chan anakumbuka. Cheki maneno. Jackie Chan.
Jackie Chan akakumbuka vinyari wiza kusukumia lile dinga basi likurika bingirika. Anajaribu kutazama nani ako pando nani. Anajaribu kuangalia kama basi atajua nani mwenye kukuro pando nani, lakini hakuna mwenye alikuwa kuro pando nani. Wow, Jackie Chan. Haya yote nakumbuka. Mtoto akatupa upande wa nje. Unaona? Akachukua mtoi na akamwambia basi usijari, wana police wanakuja. Na ni kweli wana police walikuwa basi upande wa nyuma bampa tu bampa. Shalala. Jackie Chan aliweza kuchukua yule mtoi hapa basi stara kama hiyo na akamwacha. Kisha akaendelea kufuata gaidi. Na hapo ndipo aliwezaga kupigwa risasi. Hapo ndipo basi bila shaka para kifuata yule jangili. Arapigwa risasi akapiga lile dinga marisasi. Mstari kama hiyo. Jackie Chan. Wa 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 dinga lika kula sima sauti stara kama hiyo. Wa salala walolo yaye. Jackie Chan anakumbuka vizuri zaidi, na kisha hatimaye anakumbuka venye alichomoka kwa amepigwa risasi. Anakumbuka hapa si alipigwa risasi, akapata jangili moja lakini mwingine amehepa. Nuna sasa namuuliza basi huyu Wong Jing, huenda ni wewe ulihepa. Lakini Wong Jing alimwambia basi, you will never know. Mimi kuna kitu nataka wana police wanipatie. Mwanzo tena umeguess wrong. Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu. Sasa ikawa ni jambo ambalo linamtia hofu sana Jackie Chan kujua kwa nini ametekwa nyara. Mwanzo jengini alikumbushwa mpaka babake aliweza kuwekwa ndani kitambo sana. Hiyo haikuwa story ile ihusika. Jackie Chan akaamua sasa kujifungua. Nuna, Jackie Chan mwanzo ameshindwa kabisa huyu jengine anataka nini kutoka kwake. Aliamua sasa bila shaka para kuregeza zile kamba. Cheki. Maradari. Jackie Chan. Legeza zile makamba sasa stara kama hiyo. Maradari. Fasta fasta. Kamba ya kwanza. Lakini kwenda kufungua lile lingine ndio huyo jengine mwenye macho akuwa mlinzi. Jengine kafika Jackie Chan. Yes, mtu mpole. Na wana polisi wamejaa upande wa nje. Akajifanya mtu pole. We, hiyo ni podi podi. Ndio ni podi podi. Asulata ni waje hiyo podi podi kidogo bana. Tong. Unataka kuwaja podi podi kidogo tu. Unajua podi podi ni poa. Haya hebu onja. Nani aonje? Lala. Nyangau. Sura hii. Mat. Tubo ya siafu. Wee. Fasta fasta. Maradari. Jackie Chan sasa amechomoka. Amejiregiza sasa amechomoka naye gaidi. Hapa basi bila shaka pale ameenda kucheki wale wafungwa wengine. Na hapa ndipo jamaa wetu alicheki akaona hayuko mbali, ako kwenye lile building na lile club. Na akachungulia kwa ukubwa zaidi akaona watu ni wengi wametekwa nyara. Sio eti ni yeye tu ametekwa nyara, hapana. Watu ni wengi sana basi ambao wametekwa nyara Aradhniwezi. Watu ni wengi ambao wametekwa nyara Aradhniwezi. Na pia kuna vikosi tofauti vya kimagaidi. Kuna yani walinzi. Majengidi wako hapa basi akadha wakadha. Jackie Chan, chukua ma position. Asanta sana. Maridadi. Pose kibisha, chukua ma position jamaa wetu Jackie Chan. Chukua ma position. Ala. Akachungulia akaona moja kati ya watu ambao wametekwa nyara amezirai. Moja kati ya watu ambao wametekwa nyara amezirai. Woye. Moja kati ya watu ambao wametekwa nyara amezirai. Punde si punde mduzi wa magaidi naye Wong Jing, yani Wong Jing, ako ara zenye wahizi. Jackie Chan akachungulia akaona hawana huruma, mtu amezirai. Just imagine amepatwa na hatifiria. Nuna amepatwa na hatifiria. Kanyawe, ngoja niamuke. Jamaa aliona atakajagwa akasema hatifiria imeunfail. Yaani na mara basi akaamuka speed speed. Walala yaye. Ashalala. Haya, Jackie Chan akaanza kufungua fungua. Mwanzo bado yuwataka kujua kwa nini atekwe nyara. Ugomvi wake na huyu jamaa umechomoka wapi? Na huyu jamaa anataka nini? Naona? Kwa hivyo alikuingilia kuro pande wa ndani. Kama mwanapolisi akaanza kufanya upelelezi pole pole tu. Na upande wa nje kumejaa wanapolisi. Sasa chenye kinamshtua ni kwa nini wanapolisi hawaingii upande wa ndani? Akapata picha ya tumanze fulani. Akapata picha ya tumanze fulani ya raisi. Ulolo yaye. Aha. Picha ya watu kadha wa kadha. Lakini hapa basi kuna kapicha kamoja kakimvurana na kijana. Waa. Akiendelea kufanya upelelezi wake kivyake. Kisha kuona kuna ramani, kuna map.
Na kama mwana polisi anajua hizo map, huaga zinatumwa haba basi bila shaka para kutega makombola. Aya, wewe kiscope. Wei, Kimos. Spider. Kiko hapa, kinaguzwa kinaumelia. Ra. Bebe, punde sipunde. Jangidi ndiye huyo. Jangidi akaingia haba basi huko akipiga simu. Na jamaa wetu akasikiza vizuri zaidi gaidi akipiga simu. Mwanzo gaidi alikuwa kazi yake ni kusisitiza wanapolisi. Anawaambia huyo jamaa, kama hamtafanya venye ninataka, basi nitaweza kusababisha maafa makubwa zaidi. Nitaua watu vibaya sana. Na kwa hivyo ni either mfanye venye ninawaambia. Jakiana kasikia polisi wanaambua afanye venye huyu jamaa anataka. Haya, hajui kenye ambacho huyu jamaa anataka. Punde sipunde akapata picha ya kijana na mvulana. Na huyu kijana akitazama sana sana, na huyu kijana ni huyu Wong Chiang akiwa kijana mdogo. Haya, kafunga mlango. Kumbe manzi wetu huyu miao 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 aridai anataka kwenda msalani kususu. Kususu ni ile hali basi ya kupunguza maji kwa mwili. Haya, yani ile ile hali ya kukujua naitawa kususu. Samanza kauliza, we unataka kuona nini? He, nitakwajua ukichugulia. Toka inje ama nipiga duru. Ona, na Jackie Chan alikuwaga mtaa. Bash, Jackie manino. Uye, manza alikuwa nadhani amepata boyfriend, kube amepata saitani. Akavua zile mabidhaa stara kama hiyo. Ingawaje anakuwaga na beef na babake, juu babake hako mshugulikia sana. Kazi ilikuwa tu ni kufanya kazi wana polisi. Lakini, tumia. Oi dad, pole, sikuwa nadhani huyu ni gaidi. Akamwambia mimi ni polisi. Wakati tuliona huyu jamaa nilijua yeye ni gaidi. Nilijua yeye ni gaidi. Na alikutumia wewe ili kunipata. Chukua hizi bidhaa kaa nazo. Kaa na hizo vitu. Alafu nikuulize, ni wapi mtu anaweza pata simu? Nahitaji kubonga na mdozi wangu. Ni wapi mtu anaweza pata simu? Manza kamwambia simu zikukuro pande wa chini. Kide kidogo manza kakuja kuitwa. Ha. Sasa mtu hata wai kwa jua na amani. Hawakuweza kubonga vizuri, lakini kuna kitu ambacho hapa basi Jackie Chan amemwambia manze kwa anahitaji simu. Naona majangili bado hawajagundua kwa Jackie Chan alijichomoa pale kwa kile kiti. Naona magaidi bado hawajapata habari. Majangili bado hawana habari. Alright. Manzi na yeye amejua kitu moja. Babake anahitaji simu. Sasa alikuja kujifanya tu analetana juu. Manzi waelewa huyu jamaa alikuwa boyfriend yake. Alikuwa boyfriend yake. Sasa anahitaji kupatia babake simu. Anahitaji kupatia Jackie Chan simu. Alichola plan, cheki. Na maripota bado anaruhusiwa kuchukua kila kitu. Ili sasa wana polisi wajue huyu gaidi yako serious. Ameita mpaka maripota, alikuwa amewalika hapo awali. Alright. Sana, unajifanya rara. Faka rara. Na bebe, ulikuwa unanidanganya ati unanipenda, kunipenda kitu gani? Sayo ni simu, kiplani. Akarusha simu pale babake alipo. Ah, maridari. Manze mjanja huyu. Pozi kibisha. Akajifanya fanya diseni kama hiyo, kisha akarusha simu hapa basi stara moja maridari. Sasa Jackie Chan akapata simu. Sasa anaweza tumia ile simu kubonga na wanapolisi. Jamaa wetu Jackie Chan. Maridari. Pozi kibisha. Na kuona kweli watu hapa wametekwa nyara. Na kuona huyu gaidi hata hana haja na yule mtoto wake. Kuna kitu ambacho jangili anataka. Sasa hicho kitu chenye ambacho gaidi anataka ndicho Jackie Chan anataka kujua. Huyu jangili anataka nini? Mwanzo Jackie Chan mpaka wa sasa bado hajajua. Kwa hivyo ilibidi aweze kupiga simu. Cheki. Alikuja haba akachukua simu na akamdungia mdozi wake kwa jina la Hugo Rong, jina lake original. Sasa wewe, wewe ni shoji. Ni sina anjama. Wewe si hapo tena. Dimen chuo ndio yao. Chulo wa. Hao 10 个人 chi. Kama 4 个人. Wasoshileiga. Ile simu kwa lao bai 10 tao. 他有一些房子的六四 Na hapo nipo Jackie Chan alifahamishwa kuna jangili frani ambaye hapa basi ako ndani. Jangili kwa jina la Wei. Wei ndiye huyu. Huyu jangili kwa jina la Wei ako gerezani. Na Wong Jiang anasema anataka aletewe Wei amuue. Sasa imekuwa basi ni kibarua kingumu zaidi kwa wanapolisi. Mwanzo Wong Jiang anataka aletewe Wei amuue. Unaona?
Lakini hata hivyo akamwambia sisi tuko na plan. Sasa hii ni kumuelezea. Hakuna kitu wanafanya, wana police wanamuelezea venye wanapanga. Wanapanga wakuja tega makombora, waingie upande nani, wafanye operation, waweze kuokoa kila mtu. Sasa hii ni kuelezea mtazamaji. Sikiza. Hii ni Jack Chan anaelezewa. Venye tunaona saa hii, ni Jack Chan anaelezewa mipango yenye wana police wako anayo. Wana police wako cha SWAT. How to watch DJ Afro movies. First go to Play Store and download DJ Afro app. Open it and pick movie that you want to watch. Weapons and tactics pamoja na masnipers wako na operation, wanapanga kuja stari kama hii. Unaona hivi ndivyo ambavyo wanapanga, hivi ndivyo wana police wanapanga. Na nataka mtazamaji uelewe, Jack Chan anaelezewa vyenye wana police wanapanga kuja kuokoa watu. Unaona Jack Chan akaelezewa mwanzo, wei amekataa kukuja hapa mbele, wei anajua Wong Jing anataka kuja kumuua yule Wong Jang, anataka kuja kumuua. Wa haya, Jack Chan amepewa plan. Hiyo ni plan. Venye tumeona wana polisi wakishambulia na nini? Hiyo ni plan. Jack Chan amesukumua venye ambavyo wana polisi wanapanga. Ala. Sasa naye akaenda basi kuchapa maraundi. Lakini naye akaona kombora. Wakati aliona kombora akaimagine venye wana SWAT wanaweza ingia walipuke. Unaona kuimagine? Sasa hii ni kuimagine na imagine. Venye ambavyo kumetegwa makombora na wana SWAT wakijaribu kuingia watalipuka style kama hiyo hata kabla hajafanya operation. Hiyo sasa naye ni kuimagine na imagine. Kwa hivyo akapiga picha na akatumia wana SWAT zile picha ili wajue ni kombora za aina gani, ili wakikuja hapa wajue ni kombora aina gani wanadili nazo. Lakini kidogo alionekana makosa. Jack Chan maskini wa Mungu ameonekana sasa. Sasa ni anza ku defend maisha yake. Mwanzo sasa maisha yake mohatarini. Kutetea maisha yake sasa. Jack Chan. Jack Chan nakabda ako na nguvu. Kwenda kupigwa marisasi akawachilia kabda, akajidunga na chile kisu. Kimeumana sasa. Jack Chan ameanza kuwindwa. Jack Chan ameanza kuwindwa mulo pande ndani sasa. Jack Chan kule sasa amekuwa kama swara kuwindwa sasa. Elelelelelele. Ai, Jack Chan. Ngo huyo jamani tamgoga vijajagoga wewe. Koja nimfikie. Ile kugoga litagoga yeye. Okabawe, niko hapa. Wacha kushinda ukiota venye utanigonga. Sasa nimefika. Miss akashika jingine na kumrusha. Ayayayaya, nilikuwa nafikiria kumgonga. Kumbe bidi nitagushwa. Jack Chan. Lakini sasa jengile alikuingilia na akamchomoa miao miao. Akamwambia Jack Chan, one step move and your daughter is dead. Na kujua wewe ni mwana polisi na wewe ni hatari kubwa. Lakini jaribu kufanya another step mistake and your daughter will be down dead. Nitamuua mtoto wako. I will kill her. Uamini usiamini nitamuua. Sasa Jack Chan yenyewe alicheki akakosa, otherwise ikabidi tu ajipatiane. Nile da anzu kale kale. Bugo tiixing ni a. Shou zhi de yao shi bei shi la. Nitamrusha kwa hawa samaki. Sasa naona basi kidole ni chawe wewe. Kidole kinaenda kutupa kwa zile samaki zenye zinakula watu vibaya zaidi. Okay, yaya. Wabara inawe siyo mzuri, ha? Na wewe siyo mzuri nani?
Kwanza amenigoga sana huu jamaa. Amekugoga sana ya oke mwekere dondi za matumbu. Aya, kukango za ni. Ni shenze shangwa hafuja. Tansho vana. Wa maskini wa Mungu. Aris kumi wa madondi Jackie Chan mbaya mbovu, lakini akaambia mtoto wake usijari. I'll do anything for you. I will do anything for you. Wewe ni mtoto wangu na nakupenda zaidi. Hata kama basi kuna wakati ambapo sikuweza kutokelezea, nataka ujue ni shamra na shughuli za kazi. Mwanzo hapa basi singetaka kitendo kama hicho kutukia. Enyewe maripota wako hapa basi na unachukua kila kitu ambacho kinaendelea ara zenye wezi. Sasa watu ambao walikuwa mialikwa, watu walikuwa nadhani ati unaalikwa kuja kula chakula. Habari ni dada sasa tuna tuguo na mukimo. Ah, nilikuwa nadhani manzi yetu naitiwa chakula. Yani wanadai walidhani walidhani walikuwa naitiwa chakula. Kumbe unaitiwa kutekwa nyara. Huh? Unaitiwa kutekwa nyara. Oi, na kuna moja ameumia sana. Kuna jamaa moja ameumia sana ara za nyawezi. Jackie Chan. Watu wako hapa basi. Oh, kila mtu mwenye yako hapa hajui aliitwa hapa kwa sababu gani. Ah. Mimi nilikuwa nadhani ati ni shamra kama sherehe. Ati tutafika hapa. Tusikie unakaribishwa na creative listener, eh? Unasikia ati umekaribishwa na mzinga ya kitu kama vile podi podi. Ni wadi asini yako kinyane kiro aroli ya megate. Kambuo lazima kuna sababu. Chakichana kambio mudhe, mimi nikikuangalia naona uko familia. Sijui nilikuona wapi. Lakini naona nisha kuona pahari. Jakichana jaribu kukumbuka, venye na jaribu kukumbuka napata divi ambavyo amesahau. Akitaka umanze na mwambia hata wewe, naona nisha kuona pahari. Kuna pahari nisha kuona, lakini naenda kukumbuka. Kambia hata wewe naona kuna pahari, wewe pia kuna pahari nisha kuona. Yani Jakichana anajaribu kukumbuka, lakini akijaribu kukumbuka kuweza basi kukumbuka watu waliwaona wapi. The more anajaribu kukumbuka, the more anasahau. The more anasahau, the more hawezi kukumbuka na ndivyo hawezi akajua. Wah, kuvia aliambia watu, lazima kuna sababu ikafanya si kila mtu mwenye kwa hapa, lazima kuna sababu yenye ilifanya basi aweze kuitwa. Lakini je, sababu zenyewe ndizo nini? Ala, mwanzo hata kama nikutekwa nyara, angeweza kuteka nyara basi watu wote. Lakini sasa amechagua watu kuwateka nyara. Aisuru. Mduzi wa wanapolisi na akapigwa simu akaambiwa, "Sikiza, hawa watu bado wako uhai." Hawa watu bado wako uhai. Lakini ukiendelea hapa basi bila shaka pale kutofanya venye nakwambia, kama hutamleta way, I promise you, I will kill them. Uveno. Kwanza Jackie Chan akachike kona, kuna mtu mmoja ameumia sana hapa. Atafanya nini Jackie Chan? Jackie Chan anashindwa sana, atafanya nini wala atatenda nini? Huko na prison unapatiwa last warning, either mlete away. Na imagine serikali haiwezi kukutoa kwa prison ikupeleke kwa uawa na mtu. Unaona? Serikali haiwezi kukutoa ikupeleke ati mtu akakuue. Sasa na Jackie Chan alikuja kubonga hapa basi bila shaka pale na Wong Chang. Akamwambia Wong Chang, nataka tukue hapa basi na mazungumzo. Mwanzo, jambo la kwanza kabisa Jackie Chan anataka kujua kwa nini yeye aliitwa. Unaona? Mwanzo mpaka namuuliza huu jangili life. Kila kitu inakuaga na sababu. Mtu yoyote ambaye yako hapa basi umemuita kwa sababu. Mwanzo, watu wengi wenye wako hapa uliwaalika wewe mwenyewe. Ningependa kujua makosa yapi nikakufanyia mimi. Makosa yapi kila moja wetu mwenye kwa hapa ambaye mimi ulitumia binti yangu. Ulitumia binti yangu ili nikuja hapa. Lakini Jackie Chan kuchungulia akaona sniper. Unaona? Jackie Chan alichungulia akaona hapa kumetumwa sniper. Hii ni kumaanisha basi wanapolisi wameanza kujaja. Na akaona hapa kuna shimo. Unaona? Hapa kuna kioo na masniper wako mtaa. Kwa hivyo Jackie Chan akaamua kuzubaisha ule jangili, kumpea two story ili masnaipo apata nafasi ya kuingia. Sasa wakati huo huo naye jangili akaweka pisto pale. Lile pisto liko na rubber bullet. Yaani rubber bullet ni kumaanisha basi risasi zenye haziwezi zikaua mtu. Maradari. Na Jackie Chan akamuuliza huyu jangili vizuri zaidi. Manze, mimi niko hapa na ulitumia binti yangu kuniita hapa. Ukajifanya unampenda binti yangu. Makosa gani nilifanya? Akamwambia Jackie Chan, uliingia kwenye basement zangu na ukafanya uchunguzi. Kuna picha uliona. Wachan. Akamwambia na hiyo picha niliona ya Thai kickboxing.
Chakichana fikiria aone pisto, ene chukua ile pisto, lakini dhamini namwambia wacha. Huu jamaa hawezi kuwa basi mjinga wacha pisto hapo. Lakini jingine namwambia sikiza. Mimi sio mraguzo madaza kurevia kama venye ulikuwa unafikiria. Sasa jangili anamwambia Jack Chan. Akamwambia Jack Chan, mimi sio mraguzo madaza kurevia na mimi sio kidnapa kama venye ulikuwa unafikiria. Mimi pesa zangu nilizitoa kwa kickboxing. Sasa akaanza kumwelezea. Jingine akamwelezea basi bila shaka pale amekuwa basi kickfighter mmoja mdedri zaidi. Unaona? Amekuwa kickfighter mmoja mbaya zaidi na amekuwa akipigana. Na mbali na kupigana basi hii alitake over kutoka kwa babake. Babake alikuwa gafighter. Nuna? Na yeye akatake over kutoka kwa babake. Katrina na babake na akakuja kwa hapa basi bila shaka pale fighter moja mdendri zaidi. Unaona? Hii sasa anamhadithia Jack Chan. Mwanzo anataka kumuonesha Jack Chan. Yes, yo mraguzo madaha za kurevia. Na nataka pia kumuhadithia kwamba na kwetie sio mtu wa kuteka nyara watu. Mwanzo yeye alikuwa anapigana kuropa na Bangkok Thailand. Yeye alikuwa anapigana kuropa na Bangkok Thailand. Na aliweza basi kuwa champion. Na wakati ambapo anaendelea kumwelezea Jack Chan, masniper wako hapo wanamtarget. Akaendelea kumwelezea Jack Chan venye ambavyo ashapigana. Cheki, venye ambavyo ashapigana basi na watu ambao ni wa deadly kwa mchezo wa kickboxing. Ala. Pole, tumi huwa na chini. Kwa hiyo hakuna kazi nyingine. Fanyeni kazi ambayo ni bila kazi tatu. Chen, sheng, na si. Alipigana sana. Tuendelee. Unaona? Akamwambia alipigana sana. Sisi kwa pete hizo dasi. Kijana tena mwambia, na sasa mimi kupigana ulipigana. Sasa mimi unaniuliza nini? Juu I'm sure sio mimi nilikuvunja mguu. Kaenda kunida kogoro. Na mimi nilikuvunja mguu na nilikuvunjia wapi? Akaambia Jack Chan sio wewe ulinivunja mguu. Wacha nikuonyeshe venye niliweza kuvunjika mguu. How to watch DJ Afro movies. First go to Play Store and download DJ Afro app. Open it and pick movie that you want to watch. Akamwambia venye aliendelea basi kupigana kwa zile pigano za kickboxing kuro pande wa Thailand. Bangkok Thailand. Yime tu da hen da. Yao zhidao ni da de yue hao yue zhiqian. Yue zhiqian de hua jiu li si bu yuan le. Lakini siku moja kukawa watu wamebet pesa mingi zaidi. Jo kuzoea kushinda sasa anaendelea kuhadithia. Jo kuzoea kushinda watu kwa mebet pesa mingi zaidi. Na kwa hivyo kampani lenye zile mashindano likaona litapoteza pesa mingi zaidi. Mwanzo watu walikuwa mebet maelfu ya pesa. Unaona? Kwa huu jamaa. Na kwa hivyo kampani likaona hii betting itawapatia hasara. Unaona? Kwa hivyo wakachora plan. Wakachora plan venye ambavyo ataweza kuumizwa. Unaona? Yeye akaambiwa atiendelee kupigana, apigane masaa mingi, yani ili watu waendelee kuenjoy. Lakini hakuwa anajua kuna mishoni. Mwanzo lile kampani watu walibet pesa mingi zaidi na kampani ilikona aliwezi likalipa watu. So leo hii lazima ashindwe. Unaona? Yeye akapigana na ule jamaa stara kama hiyo. Ameambiwa atachukua muda mrefu. Achukua muda mrefu kwa hivyo baada ya kumalizia jamaa yeye akamwachilia. Unaona? Lakini jamaa akakimbia na akamvunja mguu. Mara moja. Unaona? Akakimbia na akamvunja mguu stara kama hiyo. Nikasemekana ameshindwa. Kwa hivyo wale watu wote walikuwa wamebet ati yeye atashinda, pesa zote zikaenda kwa kampani. Toka siku hiyo hakuwahi pigana tena. Unaona? Toka siku hiyo hakuwahi pigana tena. Ni ishiko tofauti.
Nije kile mwambia okay basi, na mimi naingilia wapi? Ulivujwa mguu, sio mimi ni kuvunja. Akaona Jack Chan akuchukua bunduki na alikuwa ameweka nini? Rubber bullet. Jack Chan akajua, oh, alifanya vizuri. Jack Chan akaona nilifanya vizuri kutokuchukua lile hapa basi bunduki. Nilifanya vizuri sana kutokuchukua lile bunduki. Varain, ni kituroorania. Tunaulizana nini mimi na wewe? Mwanzo unajaribu kuimagine ni wapi nilikukosea. Juu huwezi nitafuta hiyo yote bure. Nilikukosea wapi? Makosa gani yenye nilifanya? Sasa sniper na yeye ndio yako chonjo. Akaamua kumpiga risasi. Cheki. Sniper akaamua kumpiga yule jangiri risasi, tazama. Sasa Jack Chan kwanza akaimagine. Cheki Jack Chan akaimagine. Hii ni Jack Chan kuimagine. Jack Chan akaimagine venye jangiri anaweza pigwa risasi au wawe. Hiyo ni Jack Chan ameimagine. Nona, hivyo ni Jack Chan aliimagine. Lakini jangiri hajapigwa, hiyo ni imagination ya Jack Chan. Mwanzo sniper ndio huyu. Sniper kwenda kupiga risasi. Kumbe hapa kuna bulletproof. Kila kioo ni bulletproof. What? Akaamua kupiga Jack Chan mara sasa sasa. Cheki. Kioo ni bulletproof. Wana police wanaingia kwa wingi, milango ikafungwa na kioo chenyewe ni bulletproof. Jamaa bado ako uhai. Hii ni kuonesha wana police there is nothing they can do. Lazima wafanye venye yeye anawaambia. Oleos, basi atamaliza kila mtu. Kaambia Jack Chan kume mshareta polisi. Oh, na waleta tukua na wewe hapa. Tukakoje gari hapa bara hii? Usiniwekele. Unaniambia nimeita polisi na niko hapa. Ni wewe umewaita. Wewe ndio umewaita. Wewe ndio umewaita. Piga marisasi. Lakini huku hakuwezi kukaingia marisasi. Huku marisasi huwezi kufanya kazi, mwanzo hicho kio ni bulletproof. Kuvia alimwambia Jack Chan, wana polisi mipango yenye wanapanga haitafua dafu. Lazima wanifanyie venye mimi nataka. Sasa mwanaka hapa? Yeah, polisi nataka kubonga na wewe. Ndio wewe. Yeah. Umeona bado niko uhai eh? Ah? Lakini mdozi wana polisi akamwambia sikiza, huyu wei amekataa. Amekataa kukuja. Amesema hata kuja. Akaambia wana polisi taki kujua kama anakataa. Nataka mumulete. Wewe utakuwa dugi ura wewe ni dimuru. Hapa kuna vasenale anaambia Jack Chan anaweza muona wao ingine dedri. Jack Chan akamwambia basi fanya hivi Wong Cheng. Mimi naweza nikakuletea huyu wei. Kama ni wewe tu unataka. Sijui ni kwa nini mimi umeniingiza hapa lakini mimi naweza nikakuletea wei live and direct umuone na umguze na useme ndiye huyu. Konje. Just make a deal with me. Naweza kuletea wei. Niendelea na katemano watu inawe. Mimi nataka tupigane kawo na yu. Hapa kuna masenare. Anataka tu kawo na Jack Chan. Nikauli. Mimi naweza kuletea huyo mtu. Nikiwe na ayora adhuri ya naini yoro. Ni aje unanyamba na masikio. Chancho shangit. Walala ya ye. Lakini chakira memwambia Wong Jing. Mimi I can promise you one thing. Huyo wei mwenye unataka. Hapa basi mimi naweza nikamleta. Naweza nikamleta. Naweza nikamleta. Hapa basi naye kumbe ule reporter amerecord kila kitu. Yule reporter amechukua basi video ya hii basement venye ambavyo inapolea yote. Alright. Maridari. Jack Chan akamwambia Wong Jing, nipatie nafasi mimi, uache niende na nitaweza kukuletea huyu jamaa mwenye unataka. Akamwambia okay. Toka uende. Wasobo. Wacha niende na mahostages. Akaambia uweze na hostages. But nitakupatia nafasi ya kuchomoka na mahostages mkuu watatu. Hiyo nafasi ni kama unaweza piga huyu masenare wangu. Mchomoke mkuu wa tatu. Uchague watu watatu ambao anaweza chomoka na wao. Hey! Usipiga mtu yote risasi ni sawa sawa. Upigane na huyu jamaa ukimweza utachagua watu watatu muende na wao. Na sio mtoto wako. Huyu hajawahi pigwa na mtu yoyote. Is the current champion. Yeye ndiye champion wa kickboxing upande wa Tyrant, wa Tyrant. Hajai pepeto na mtu yoyote. Kama unaweza pigana na yeye na ushinde. Guy dad, nimeshaona akiua watu. Juzi aliua watu watano, watu watano. Eh, watu watano. Alafu aligonga mwingine akangoa mkono. Akagonga mwingine jicho ikatoka peke yake. Dad, don't fight. Please. Dad, usipigane na huyo mtu. Aligonga mtu juzi siku ingine hapa huyo mtu mdomo ikashikana. Sasa huyo mtu anakulaga chakula na masikio. Jack Chan akadai wacha tuone. Jack Chan ameonywa kambu huyu jamaa ni mdomo.
kunina. Mbola hii fendo. Gwe kiyoguo. Gomalisire. Kamu, Jack Chan ameonywa. Lakini Jack Chan, dangamanya. Jack Chan dangama? Dangamanya. Ari hapa atapigana na yeye hata kama jamani mdedri na mna gani. Salele. Hata binti yake amemwambia. Lakini hili sasa jitu ni wazimu. Zaidi kurupanwa Bangkok Thailand. Lile jitu wa bana machizo. Lile jitu ni waya ya umeme na nini. Lile jitu ni waya ya umeme. Lakini jamaa wetu ni papa si hata taka kujua. Aliapa hata taka kujua. Jamaa wetu chacha. Ameapa dangamanya Jack Chan chacha. Akabidhiana na lile jitu upande wa mkono chacha. Jitu liko fiti. Mbaya. Mbovu kagua. Woi, Jack Chan. Hey, we. Kira. Mimi sikulaga nyama. Mimi nakulaga mifupa. Wow. Aish. Makosa. Jack Chan hajaona hivi kwa siku mingi. Jack Chan hajawaona hivi. Hajaona hivi. Kwa siku mingi. Aish. Walala ya hii. Anapelekwa kama gari la miraa. Kupelekwa mbio kama gari la miraa. Dadi, mwisho kuambia. Dadi nini kuambia? Huyu jamani umeme nani? Nilikuambia huyu jamani umeme. Oi. Nyinyi ndio ati muna anapigana watu watatu muende nyumbani. Jack Chan akaamuka. Anasukumia jamaa madondi. Jamaa anasikia kama anagongwa na sponge. Na ni Jack Chan. Wow. Jack Chan. Maskini wa Mungu. Binti ndiye haamini. Na alimuonya tu Jack Chan akamwambia asisubutu. Angalia baba yako venye anagongwa pale kama drama za haleluya. Wakili wateke. Wili. Maskini jamaa wetu Jack Chan. Wakili wateke mbaya mbovu. Oye. Ai. Dada. Haamini. Jack Chan anaona binti yake anang'ang'ana. Lakini wapi? Bado. Maskini Jack Chan. Maskini Jack Chan anaonyeshwa moto boye yai kai. Wow. Jack Chan. Angeshinda angepewa na nafasi ya kuchomoka na watu watatu. Lakini sasa ile wao amewekelewa. Wote wakaona hakuna. There is no way. Hakuna namna hapa basi. Hakuna jinsi wala namna yoyote ile ambavyo Jack Chan ataweza kushinda. Wote mahostages wameruzu hapa. Kini Jack Chan alicheki akaona sasa hapa. Huyu kupigana na yeye ati upande wa kickboxing haiwezekani. Mwanzo jamani mngumu mbaya mbovu. How to watch DJ Afro movies. First go to Play Store and download DJ Afro app. Open it and pick movie that you want to watch.
nakaona sasa hapa tunatumia plan B. Sasa hapa ni kutumia okemoda. Alikimbilia jangili akamnyonga. Bash. Alikimbilia jangili akamnyonga na akamwambia sasa vavarai hapo hapo akamnyonga miguu na akamnyonga mdomo. Cheki maneno. Salala. Jamaa amenyongwa miguu na akanyongwa mdomo. Sasa hakuna cha kuchomoka hapo. Walala yai. There is no way unaweza kuchomoka hapo shasha. Amemnyonga shingo na akamnyonga hapa basi bila shaka pale cheki. Jamaa alijaribu kumchomoa hapo mpaka akavunja jakichani kidole cheki. Nne Jackie Chan hakumwachilia. Kunyonga ya kabisa. Huu sasa ni okemoda. Akamnyonga, akamnyonga, akamnyonga bila kumwachilia. Akamnyonga kabisa. Umeshida. Okay, tosha, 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 tosha. Wow. Gukia ameshida dio kushida ni kushida hakuna ati kushida kushida ingine. Kidole akarudisha stara kama hiyo. Wow. Uyo mwanaume sio mzuri. Wungjenga akamwambia ni sawa sawa basi. You win. Lakini sasa chagua watu watatu. Na lazima isiwe ni mtoto wako. Sasa fasta fasta binti alikuja kuomba huduma la kwanza. Huduma za kwanza fasta fasta. Akaambiwa ni sawa. Hauwezi kuchomoka hapa basi na mtoto wako. Lakini utachomoka na watu wengine. Uchagua watu wengine wala sio huyo mtoto wako. Mwanzo mtoto wako ni wa kumake sure wewe lazima utarudi hapa. Sasa Manze akampa huduma za kwanza. Mwanzo Jack Chan aliweza kuvunjwa kidole. Kwa hivyo Manze lazima aweze kumpa huduma basi bila shaka pare faster faster. Tanya hakisha kidole kakashikanisha basi stara kama hiyo. Haya, achague ataenda na nani? Chaguo ni lako. Chagua utaenda na nani na nani kati hawa mateka. Kwanza nitachomoka na huyu ambaye yuko hali mahututi. Ilikuwa kuna mmoja mmoja ambaye ameweza kuumia vibaya zaidi. Jack Chan akadai basi huyu ndiye mtu ambaye nitaweza kuchomoka na yeye. Huyu mwenye ameumia, huyu ndiye kwanza nachomoka na yeye. Huyu nimemchagua. Atakuwa wa kwanza. Oh ye. Kisha mwingine mmoja. Wayura. Ai, mimi niko na girlfriend oye. Siwezi nikachomoka peke yangu. Mwanzo nampenda sana girlfriend wangu. Kambo okay. Nimekupa nafasi wewe na girlfriend yako. Toka. Toka. Okay, asanti. Akatoa mateka mwingine ambaye alikuwa na girlfriend yake basi akapewa na nafasi. Haya, sasa mbakia nafasi ya mtu mmoja. Mimi ndiye muhimu kuliko hawa watu wengine wote. Huh? Kuna jamaa fulani hapa basi anajipenda. Rudi huko. Kaa huko. Wewe uwezi toka. Niwekelewa kofi. Tunga. Haya, Jackie Chan kambu wasikiza nani? Nimekupa dakika 15. Kwa muda dakika 15 uwe umemleta Wei. Usipofanya hivyo watu watakufa. Enyewe wana polisi wamejaa kuro pande wa nje, lakini wameshindwa kupenya na kuingia kuro pande nani? Wana polisi wameshindwa kupenya na kuingia kuro pande nani? Kisha na maana hapa basi bila shaka pada hawataki wale mahostages waweze kuuawa. Hawataki mahostages waweze kuuawa. Kwa hivyo ikawa ni vivyo, mwenye alikuwa ameumia basi ameweza kuachiliwa. Harakadharakabishi na wengine wameweza kuachiliwa. Stare kama hiyo. Ala, na Jack Chan mwenyewe amechomoka. Na sababu ya Jack Chan kuchomoka, wameweza kumake deal na Wong Jing. A make sure ameweza kumleta hapa basi Wei. Nerua Jack Chan ameweza kumwacha basi mpaka binti yake. Sasa wana polisi wamejaa kuro pande nje. Abande huko ndani kuna gani namna gani? Hawa watu unaona kama kuna kitu anaweza toa ama ni mchezo tu? Hah? Inakaa kazi inakuwa ngumu. Hata nilikuwa nataka kuitiza off. Ati off. Akaambia nataka mniletee Wei ni mlete huko pande ndani. Lakini Yungo Ronga akamwambia ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini huyu jangili huyu sasa aliwa, yani huyu jamaa alikuja kuita kawaambia sikizeni. Mimi nilisikia gaidi akisema Wei akipelekwa huko ndani anamuua na kisha hatimaye ataweza kuua mateka wengine wengi sana. Sijui sababu, lakini alisema ataua Wei pamoja na mateka wengine. Sababu yenyewe sijui. Sasa muda hakuna wa kupoteza.
Wei lazima atafutwe aletwe hapa. Wanapolisi wamejaa kuro upande wa nje, lakini wanapolisi wanaona wakifanya makosa, wakifanya blanda, watu watakufa. Uncommand. Watu watakufa. Sasa watafanya namna gani? Shambi. Wakaona venye building ambayo imeweza basi bila shaka pale kuparea mwanzo, yule cameraman moja aliweza kufanya kila GTR basi akachukua picha na akachukua basi bila shaka pale venye ambavyo kuna prayer mudo panda nane. Ala. Aish. Asante sana. Maridadi. Ikawa ndivyo hivyo sasa, cheki venye ambavyo hapa basi bila shaka pale waliweza, yani walianza kuchora. Mwanzo inakaa kuingia kwa mlango ni hatari. Na ndipo polisi walichika kuona, mkitaka kuingia huko upande wa ndani, pengine tu mpite juu. Mbomoe ukuta upande wa juu, muingilie juu. Juu kwa dirisha, kwa milango kumetegwa makombola. Itakuwa ni hatari sana. Enyewe akaendelea kuchora, but venye ambavyo anaendelea kuchora, huko ana polisi wa kikosi cha SWAT wakiletwa wengi upande wa nje. Hivyo ndivyo ambavyo muda unayoyoma. Mwanzo Jack Channel waambie vizuri zaidi. Hapa hatuhitaji force, hapa tunahitaji akili. Sasa wewe ndiye huyo. Ah ni haja vavarai. Ah mimi niko poa kwa kifungo. Wewe ni prisoner. Tunataka utuende kule paradani. Oh! Aya! Yaani mimi sasa nitoke jela niende nikauawe. Na already nimekaa jela. Ah ni olimo, ni olimo, ni olimo. Nimwambia Jack Channel forget about it. Siwezi kubali yani. Ah, yani mimi nitoke jela nikuje nikauawe na huyo mtu najua anataka kuniua tu eh. Ah, siwezi kubali. Never ever. Ala. Wakaanza kushindwa. Huyu mtu anamtakia wei nini? Kama wanapiswa kaanza kuingia kwenye mitambo za tarakishi. Chunguza. Tafuta. Tafuta uhusiano basi wa huyu wei. Ugomvi baina ya wei na huyu Wong Jing ni nini? Kwa nini anataka kumuua? Kwa nini amtoe gerezani amuue? Mtu kwa gerezani amtoe amkuja muue. Inaweza kuwa ni nini? Ndio wana police wakachanganyikiwa. Kila mtu anajaribu kuuliza itakuwaje. Lakini sasa hawana wakati wa kuzunguza zaidi, wa kuchunguza zaidi. Kisa na maana muda bado unayoyoma. Muda bado unayoyoma. Sasa hapa huyu wei apende asipende, lazima ingizwe kuro pano nani. Mwanzo Wong Jing ataua watu. Sasa technique na stereo yenye watatumia ndio gani? Jekchana anashindwa sana. Jekchana kadai huyo Wong Jing anamuita hapa basi huga dhia kamuwe. So, tumvarishe kama mwana polisi ma bulletproof manini na kadhalika. Yugurunga kasema hapana. Jekchana kasema ndio, hapana. Ndio mimi nataka ujamaa varishwa hapa basi ma bulletproof na kila kitu wakaya kama mwana polisi. Mimi nimesema hakuna, hawezi vaa kama polisi. Tazo nasema hakuna muda unayoma togwe ke nini? Ndogo. Ayaye no hole. Wewe wacheni kwa nyinyi ni polisi bwana. Jack Chan anasema hivi lakini Yung Rong anasema vile. Wamekosa kuelewana sasa. Iwezekani? Itawezekana. Itawezekana nini? Ayaye. Katambe. Tuonane kawa hapa nje yani. Tuonane kawa kwa polisi na muda bado unayoyoma. Huku wanabishana. Yung Rong ni mduzi. Jack Chan ni mwana polisi wa kawaida lakini anataka kwenda kuokoa mtoto wake. Na mateka wengine ambao kwa kuro pano nani? Enyewe tuwezi kubali. Ai hapana. Tuwezi kubali mtu avalishwe bulletproof na ni mahabusu. Avalishwe mangvaza akiwa na polisi, helmet akiwa na polisi. Ai nini, haiwezekani. Hapana. Jack Chan akasema hatuna alice. Punde si punde jangili ndiye huyu. Akadai dakika 15 ziko karibu kuisha. Na iwapo nyinyi wana polisi hamtakuwa mmeweza kumwachilia wei na kukuja hapa, naanza na huyu manzi. Naanza na huyu manzi na kisha hatimaye nitaua kila mtu. Nataka wei faster. Wei akakuja. Wei ikasemekana basi sasa wei apelekwa kuro pano nani, lakini avarisho ma bulletproof na mama helmet. Wei alielezewa vizuri zaidi, atavarishwa design kwamba basi risasi haiwezi kampenya. Atapelekwa na nani? Hamna mtu mwingine ila tu hapa basi Jack Chan. Wakati huo huo wana polisi wengine wakatumwa kwa ile building upande wa juu. Mwanzo umeonekana kuingia kwa ile building, pengine muweza haba basi bila shaka pale kuchimbua kuro upande wa juu. Kwa hivyo Yung Rong akaweza kupatia basi bila shaka pale wana polisi orders waweze kuingia kwa ile building. Kwa ile building wakipita hapa basi bila shaka pale kuro upande wa juu shosha. Jack Chan akapatiwa pistol na kisha akawekwa haba basi bila shaka pale kama microchip kwa masikio. Chochote macho ataweza kubonga, wana polisi watakuwa nasikia. Kisha Jack Chan akaambiwa make sure huyu prisoner hajakufa. Juu akikufa
hichi kitakuwa kibarua kingumu zaidi. Inaweza fanya wanapolisi wengi sana wafutwe kazi. So make sure huyo prisoner amerudi akiwa uhai. Hicho nicho kibarua kingumu sana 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 kwako. Kwa hivyo Jack Chan sasa amepatiwa, ndio amepatiwa wei, wei ndio amevalishwa ma bulletproof mpaka kwa makaga ile check. Amevalishwa ma bulletproof mpaka kwa makaga ile shasha. Amevalishwa bulletproof mpaka kwa makaga ile. Wanapolisi nao wakati huo huo huko wei akamwambia Vavarai, wewe na madi huko. Out daddy. As long as I live, as long as niko uhai, basi hautakufa. Baba rais wewe sitaka kukufa. Nimekaa sana gerezani bwana. Alafu sasa wakati nimekaribia kutoka tena mnilete mniue. Hai. Abai. Abai. Abai sitaki kudedi. Lakini akamwambia usijari, kudedi hautadedi. Kudedi hautadedi. Unajua kujitolea basi na kukubali kukuja. Ile kitu iko, tuta make sure hapa basi kifungo chako kimepunguzwa. Maripota kama ilivyo kawaida. Maripota ndio hawa wengi sana tena zaidi. Wanataka kujua nini ambacho kinaendelea. Jamaa mpaka kwa aso kuna bulletproof. Iliwa mtu kama huyo ambaye ni prisoner amekubali basi na akawekwa ndani. Akiuawa. Ikaenda hivi auawe na yule jangili. Polisi watakuwa na kibarua kingumu sana cha kuelezea wabunge kwa nini walifanya kile kitendo. All right. Sawa sawa. Haya. Sasa Jack Chan alimwambia wewe usijari. I will protect you. Uy babarai. Babarai, uy. Dago saisa. Dago saisa babarai. Anamwambia tafadhali na kuomba usikubali ni uawe manzi. Jack Chan akamwambia usijari. Haya. Tuingie upande wa ndani. Ilo wana polisi hawezi wakaingizana na wao mwanzo. Wakijaribu kuingia ma hostages watauawa. Mlango kafungwa. Sasa pia Jack Chan angependa kujua kwa nini huyu Wong Jing akona haja hapa basi na yeye hivyo. Sasa wewe alidetwa ndio. Jack Chan wakatafuta kama akona bunduki wakakosa. Unaona? Wakatafuta bunduki kwa Jack Chan wakakosa. Akaangalia huyu jamaa stara kama hiyo wakakosa. Unaona? Jaribu kutafuta bunduki wapati. Na ambuo ni bulletproof. Haya, ngeni upande wa ndani. Maridari. Sawa sawa beshi. Pozi kibisha. Ni Yakubu ya hawa watu wote kutekwa nyala ni ili wei aletwe. Wei ndiye alisababisha kila kitu. Ili wei aletwe. Hapa basi ndio sababu kila mtu akaweza kutekwa nyala hara zenye wizi. Ili tu hapa basi bila shaka pale ule wei aweza kuletwa. Sasa wei ameletwa na mwenyewe ndiye huyu. Ala. Kisha weketi ambapo Jack Chan alifika alionyeshwa ukijaribu upuzi hawa watu wote nimewatega makombora kwa kichwa na nitawangoa vichwa zao stari kama hii alionyeshwa hapa kwa dori. Jack Chan akambo mkijaribu kucheza any calculated move mateka wote ndio hawa na kila mmoja wako na kombora fulani kwa shingo chenye ambacho nitaweza kufanya nitawangoa vichwa. Jack Chan alionyeshwa kwa mfano. Huko anamwambia binti asijari. Ako hapa na ata make sure basi ameweza kumuokoa. Jack Chan. Lakini anaonyeshwa namna gani? Kichwa. Hivi ndivyo watu watangolewa vichwa. Hivyo. Unaona? Hivi ndivyo watu watangolewa kichwa. Kwa hivyo Jack Chan asijaribu kurete ujakichani wake araizi. Jakichani asijaribu kurete basi ujuaji mwanzo watu watangora wakichwa staraka. Mateka wako wengi zaidi. Lakini Jakichani anajua kwa muda wa dakika 15 basi wana SWAT watakuwa basi wamepenya kuingia upande ndani. Sasa Jakichani akamwambia ndio jamani nimemleta. Mimi ile kitu nataka niuniambie kwa nini ukaniuzisha kwa haya mambo yote. Kwa nini uteke nyara watu specific? Kuna watu yenye umechagua, yenye umechagua, uliwachagua kwa sababu gani? Hapo ndipo wei akaambia nataka habasi, yani Wong Jing akamwambia habasi wei nataka ueleze hawa watu ni kwa nini kila mmoja wao wako hapa. Na Jack Chan akona kapisto. Ni basi sokwe jana. Helmet off. Chanju. Helmet off. Angolewa yu helmet. Fasta tena. Ngoa yeye. Wewe. Wa gojeni, gojeni. Kama ni helmet, wanitoe, nitoe hii helmet. Kama ni helmet, wewe nichomoe. Sajo! Sijaribu kukuja. Wewe, mtu anahisi joto sana bana. Lua ile helmet hapa basi ni bulletproof. Okay. Akaambua, waambie ni kwa nini uko hapa. Jekiani unaona kuna pale alikuwa ameweka mkono. Hiyo ni kumaanisha kuna pistol ameweka. Ndipo wewe akaambia Jack Chan wacha nikwambie. Pari uligomvi ulichomoka.
sasa, mkwaje chini. Na weya kambia haba sikila mtu mwenye kwa hapa kambia. Nyinyi wote nyenye mweko huko upande wa juu, lazima mnakumbuka huyu manzi. Ni sistake manzi picha yake kae kwa stara kama hiyo kwa projector. Huyo ni sistake Wong Jiang. Wong Jiang akamwambia nyinyi wote mnakumbuka huyu manzi alikuwa ga sister yangu. Na kila mmoja wenu mwenye ako hapa alihusika kwa kifo chake. Na ndio kwa sababu nyinyi wote nimewaleta hapa ni wauwe. Wei, anza kuelezea. Wei, anza kuelezea. Jackie Chan akamwambia wei wewe endelea, mimi hata mimi nataka kujua nini tunaulizwa nini. Jackie Chan pia nataka kujua wanaulizwa nini. Wanaezaje huwa mtu mmoja wakuwa wote? Jackie Chan shilo, tunaezaje huwa huyu mtu mmoja? Wewe, tunaezaje huwa huyo ndiye mtu kwa sisi wote? Wei, anza hadithi ama nianze kuua watu? Eh? Hii bidhaa inaweza ripua na inaweza finya mtu. Inaweza piga shock. Wei, nataka ueleze. Nyinyi wote mnahusika kwa kifo cha dadangu. And that's why I'm gonna kill you. Nipo Wei akaanza kuelezea. Wei akaanza ku How to watch DJ Afro movies. First go to Play Store and download DJ Afro app. Open it and pick movie that you want to watch. Kwa maana kweti siku moja mamake alikuwa gamgonjwa. Na unaona nao wana polisi kikosi cha SWAT kimeanza kuingia kuro pando nani kikosi cha SWAT. SWAT yani kumaanisha wana special weapons and tactics. Chunga. Shimo tungin shobe si naarle ma. Mena umaba. Wei anaelezea sasa waketi moja mamake akawa mgonjwa. Na Jackie Chan akaambiwa toa hiyo kitu inaonekana. Jackie Chan microchip akaipatiana kisha ikaharibiwa. Lakini already sasa wana police wamesikia kila kitu na wanajua pale Jackie Chan alipo na Jackie Chan anajua anytime wana police wanaweza wakakuingilia. Ndipo Wei akaanza kuelezea one day one time kwa muda wa miaka kadha wa kadha iliyoweza kupita mamake alikuwa mgonjwa na Wei hakuwa na pesa za kununua dawa. Na hapo ndipo basi Wei akaamua kuingia kwa a chemist kuiba dawa. Unaona? Akaingia kwa chemist kuiba dawa. Changum akangangana na akafaulu kuchomoka na dawa. Lakini kwenda kuchomoka akaonekana. Kwanza kwenda kuchomoka akaona mtu fulani, kuna mtu alikuwa ameangusha basi kibeti chake. Ya akachukua. Kibeti ni cha nani? Kaanza kuuliza, kumbe kibeti kilikuwa kwa huyu jamaa. Huyu jamaa pia ametekwa nyara. Wewe pana ni kunipora, ulikuwa umenipora. Pana mimi nilikuwa nauliza kibeti ni ya nani. Unaona? Kwenda kuuliza kibeti ni ya nani? Eh? Unaona? Huyu jamaa pia ametekwa nyara. Hiyo kibeti ni yangu. Na si ndio nauliza ni ya nani? Hata nauliza ni ya nani ama ni kunipora umenipora? Gai gora gani kia? No go wewe. Mwizi nini mwizi? Wewe ni mwizi, eh? Nimeokota kibeti chini. Kuokota, wacha kuokota wewe. Eh? Sasa mwenye ile chemist pia ametekwa nyara kwa hapa. Mwenye chemist kamwambia wewe kwanza ulikuwa umeiba dawa zangu. Eh? Kumbe akaonekana ako na dawa. Okay, hebu nione ni nini hiyo umeweka hapa? Ni dawa.
Hizi dawa umetoa wapi? Nimeiba. Kwa nini juu sina pesa na mamangu ni mgonjwa? Aya akere mwizi huyo. Huyo ni mwizi na sasa pia huyo ako hapa ametekwa nyara. Wewe tumia wewe ndio umetuletea shida yote wewe kwaja. Eh? Kumbe sasa kuona amehandwa alikuwa na kisu. Alikuwa amebeba kisu, kisu cha anerikata. Naona? Hodi wana. Kuona basi hao watu wataita polisi naye alikuwa anaogopa sana polisi akachomoa kisu. Kuchomoa kisu naona hapa basi huyu daktari ako hapa na bibi yake na bibi yake pia ametekwa nyara ako hapa wako hapa wote wawili. Unaona? Sasa huyu akaendelea kuelezea. Sasa wewe kuona venye kumekaa na kusikia polisi imesemekana waitwe, wewe alichomoa kisu cha nilikata. Kuchomoa kisu akakimbia kaanda manzi mwenye alikuwa hapa kando. Kumbe kuna manzi alikuwa amekuja kununua dawa. Na yule manzi mwenye alikuwa amekuja kununua dawa ni sister yake nani? Ni sister yake Wungjing. Unaona? Sasa ndiye alikimbilia akamuhanda ili polisi wasiitwe. Cheki. Unaona? Ili polisi wasiitwe na bado akaijija mpaka zile dawa na debasi hizi dawa ni za mamangu. Akasikia polisi wanakuja. Akaendelea kuelezea akadai mimi siko na haja na kumkata dadako lakini siko nataka kusikia mambo ya polisi. Unaona alikimbilia ule manze akamkamata na akamuhanda. Unaona akamvuruta serikali na akamuhanda. Wale loye hawa bado walikuwa hapa wanaambiwa msijaribu kuita polisi, mwanzo mkiita polisi nitamuua huyu manzi. Sababu ya kumuhanda yule manzi ni kuzuia haba polisi wasiitwe. Unaona? Kwa hivyo umeona daktari mwenye ametekwa nyara alikuweko. Bibi yake mwenye ametekwa nyara na ako hapa alikuweko. Yule jamaa naye ambaye alikuwa anasema basi wallet yake imeibiwa alikuweko na ametekwa nyara ako hapa. Na ndio waliweza kuitwa, unaona? Sasa mama alichomoka akaita. Akaamua kwenda kuita polisi. Unaona? Wewe akaendelea kuelezea. Kuchomoka kwenda kuita polisi, kumbe polisi mwenye alikuwa anapita hapa ni Jackie Chan. Unaona? Jackie Chan alikuwa anapita hapa akaambua wewe kuja kuna mtu amemwizi anataka kutuga mtu na kisu kuja. Jackie Chan akafi kufika tena manzi akaandwa. Unaona? Na mheshimu alimwona ni mwizi hatari sana. Sasa Jackie Chan alikuwa hapa akashindwa atafanya namna gani? Mwanzo jangili ameshika kisu. Sasa Wayne alikuwa ameshika kisu stara kama hiyo. Na nadai kama hapa basi polisi hawataenda atamuua. Unaona? Sasa Jackie Chan akafikiria mpige risasi namna hiyo. Unaona hiyo ni kufikiria Jackie Chan alifikiria. Si hata alimpiga risasi. Jackie Chan akafikiria ampige risasi. Unaona? Jackie Chan akafikiria ampige risasi lakini hakumpiga. Hivyo Jackie Chan alifikiria wakati ule, unaona? Jackie Chan akafikiria ampige risasi lakini hakumpiga risasi. Wakati wa huo Jackie Chan hapa basi bila shaka para akafanya nini? Akapigiwa simu. Unaona? Jackie Chan akapigiwa simu. Akaambiwa fanya hivi, bibi yako ni mgonjwa sana. Kuja hospitalini. Unaona? Jackie Chan akaacha kuchugulika na manzi, abaza akaambiwa bibi yake ni mgonjwa sana kuja hospitalini. Lakini kuna situation venye zilikuaga. Unaona? Jackie Chan kuna venye situation zilikuaga abasi yeye. Bibi yake ni mgonjwa sana kwa hospitalini. Jackie Chan amepigwa mwashiriano. Ameitwa lakini amekataa kwenda. Unaona? Ili aokoe maisha ule manzi ambaye maisha yake iko hatarini mikononi mwa huyu jangili kwa jina la Wei. Unaona? Hiyo yote sasa naye Jackie Chan anaelezea hadithi yake. Mwanzo sasa Jackie Chan amejua ni kwa nini basi wako hapa. Jackie Chan wakati amejua ni kwa nini wako hapa. Washinianjo. All right. Sawa sawa. Ndipo Wei akadai haba si bila shaka pare. Yeye hako nataka kumuua yule mama. Unaona? Jackie Chan akaendelea kuelezea kwamba na kweti kwanza yeye alichelewa, ile kesi ilifanya achelewe sana. Mwanzo kufika alipata bibi yake amekufa na akapata mtoto wake amemchukia. Mtoto wake sasa ndiye huyu miao miao. Alipata mtoto wake amemchukia. Mwanzo yeye alifika akiwa very late. Kufika kuwa very late akapata bibi yake ameuawa. Kwa nini basi ani bibi yake ameshakufa? Kwa nini alifika very late? Kwa sababu aliamua kwanza kusoti hii kesi. Jackie Chan akaendelea kuelezea. Kadi basi yeye alibakia pale kwanza asoti ile kesi. Wanapolisi wamejaa upande wa nje. Kwa hivyo akaambia kijana aweka kisu chini. Nimayo. Weka kisu chini. Jangishima. Kamwambia ukiua mtu utakaa miaka mingi sana gerezani. Weka kisu chini. Ha? Jackie Chan akaendelea kusisitiza. Kusisitiza. Akimwambia weka kisu chini. Ukiweka kisu chini hukumu itakuwa kidogo. Na wewe akaendelea kuelezea akadai mimi sikumuua yule manzi. Polisi wakakuja wengi. Polisi wakaendelea kuja wengi. Yeye ameshika kisu tu amestuka. Lakini alisikia manzi tu amemwambia yeye anataka kukufa. Akamwambia Wungjian. Sista kwa niambia nataka kukufa. Akajikata shingo namna hiyo na akakufa. Mimi nikashikwa na Jackie Chan kwa ndani, lakini sista kwa akajikata shingo. What?
Jack Chan hakuamini, lakini Jack Chan kushtukia, manza amejikata shingo stare kama hiyo. Aka breed hadi akakufa. Hivyo ndivyo sistake Wong Jing alikufa. Na sasa Wong Jing ameita hawa watu wote juu walihusika kwa njia moja ama nyingine atiafanya revenge. Hivyo Jack Chan alimwambia sikiza. Sistako alijiua. Ati alijiua. Nyinyi wote wenye mlikuwa hapo mlihusika na kifo chake, mgeweza kuokoa maisha yake. Mlihusika na kifo chake na kwa hivyo lazima niwaue nyinyi wote. Wewe na wewe unaweza jitetea. Humanda kambu akamwambia sikiza ni kweli. Dadako alikuwa amekuja kwa chemist kununua dawa ili ajipige overdose ajiue. Sasa huyu mama akaanza kuelezea. Mama sasa anaelezea venye ambavyo sitake. Sasa mama naye ni wakati wake kuelezea. Venye manza alikuja aspirin 12. 12. Wewe nipatie aspirin 12 chukua hiyo pesa yote. Hakuna maana ya kuishi. Kwa nini anunua hizi dawa zote? Ndio Wong Jing akaambua dadako alikuwa pregnant. Na mwenye alikuwa amemweka pregnancy hapa basi alikuwa amemwambia atamuua. Akijaribu kusema akona mimba. Kwa hivyo daktari alikuwa anakataa kumuuzia. Siwezi kuuzia dawa kama hizo, hai hapana. Siwezi kuuzia. Hizo dawa ni mingi sana. Ndio sasa hapa basi bibia yule daktari. How to watch DJ Afro movies. First go to Play Store and download DJ Afro app. Open it and pick movie that you want to watch. Kuja kamwambia sikiza. Majamaa wanakuwa namna hiyo. Na kama uko na mimba, badala ya kujua, endo tu hiyo mimba. Mwambie hapana, mimi napenda sana boyfriend yangu sana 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 sana. Na sasa ameniruka. Ninataka kujua. Unaona? Sasa mama akamwambia hapana, inakuwa ni kawaida. Ukua demu lazima upitie mambo kama haya. Si lazima mtu akupende. Si kuna njia mingi. Tafuta mtu mwingine. Lakini yeye juu ya mapenzi anasema tu nataka kujua. Sema huyo jamaa ananiruka, mimi nataka kujua. Kaambu usijue. Nenda kwa daktari professional akutoe hiyo mimba. Unaona? Kwa hivyo akaambua sister alikuwa na stress zake. Na hivyo naambua na wei ati ni kujikata alijikata. Ni kujikata alijikata mwanzo. Oride alikuwa nataka kujua. Ai, mnanidanganya hapana. Nini ni kitu mmeongea? Kaambua kuna kitu mmeongea. Sister yako alikuwa na stress. Juu hata wakati polisi walienda wakamfanya postmortem, walikuja kupata kweli she was pregnant. Tumekuwa tukijaribu kuchunguza tujue ni nani, lakini hatujawahi jua who nani. Kwa hivyo daktari na bibi yake na wale alikuwa anataka kufanya revenge na wakamwambia ni kweli. Sistako alijua. Nilio wakati huo mtazamaji bado wanaswat wanakuingilia. Bado wanaswat wanadunda. Wanaswat special weapons and tactics bado wanakuingilia. Kwa hivyo daktari akamwambia Wong Jing. Mwambia Wong Jing sikiza. Hakuna mtu aliua dadako. Dadako alijua juu ya stress zenye alikuwa nazo. Ni venye tu alijipata kwa situation. Unaona? Alijipata kwa ile situation akateka advantage akajua. Yeye alitaka kujua. Kwa hivyo mtu mwenye akona makosa kubwa zaidi ni mwenye alikuwa amemweka mimba. Mwenye hatujui ni nani. Unaona? Hatujui ni nani. Lakini ukweli ni kuwa sistako alikuwa anataka kujua. Kwa hivyo hakuna haja ya kuendelea kuua watu, kuumiza watu ati ni revenge unafanyia dadako. Umeambiwa ukweli, kila mtu amesema story yake. Hatuwezi tukawa sisi wote ni mpango, tumepanga. Mimi bibi yangu alikufa hospitalini nikijaribu kuokoa maisha dadako. Na sasa mimi unaona ati mimi ni mbaya. Haujafanya kitu mzuri. Hakuna haja kuua wale watu ambao unaua. Your sister died.
na alikuwa alijitoa mhanga yeye mwenyewe, alijua yeye mwenyewe, alijitoa uhai yeye mwenyewe, akajitia kitanzi yeye mwenyewe, akajimada yeye mwenyewe. Kwa hivyo asioni haja basi ya kuendelea kuua mtu mwingine. Hauna haja uue mtu mwingine, hauna haja basi uendelee kutesa hawa watu. Sioni hoja. Mwanzo hata wewe mwenyewe hakuua dadako. Mimi nilikuwa hapo. Alimtisha ndio, wala hakumuua. Chuo ni shule yoli. Meshi. Hakumuua. Kwa hivyo wewe hapa basi sahau na haya mambo. Lakini dada ineva. Lazima nimuue wewe. Kama wewe hange muhanda, kama wewe hange toa hicho kisu angeengemuua. Kwa hivyo lazima nimuue wewe. Lazima niweze kufanya revenge. Niwe. Acha kitana hii pistol iko standby. Wewe kamwambia mimi ni prisoner. Wakati huo wana swata. Shungusho. Sasa unatuwa nini? Sasa sisi tulifanya nini? Wale wako kuru upande wa juu. Wamehadithia story yao yote. Lakini finally jengine taka kuwaua. Alao. Jengine taka kuwaua. Lakini jekichana kuna kapisto wameficha haraizi. Na jekichana mechike kuna vizuri zaidi wana swat basi bila shaka parewe va helmet. Va helmet. Va helmet. Jekichana mechike kuna vizuri zaidi basi bila shaka parewe nyambavyo kunaendelea. Risasi, akampiga risasi ya mkono, piga jingi risasi ya mkono. Wakijaribu kumuua basi bila shaka paro unajanja away. Huyu amevaa ma bulletproof na Jack Chan anajificha na yeye. Unaona? Wana SWAT nao wameanza kuingia sasa, ikawa ni kitanzi hapa chacha. Wana SWAT wameanza kuingia na una Jack Chan anajikinga hapa basi na wewe. Mwanzo wewe ni bulletproof all over. Wewe ni bulletproof all over. Lakini kidogo hivi Jack Chan alishtukia nini? Alihandwa na moja kati ya mama senara wake. Kienga. Wong Jieng ako hapa basi bila shaka pale na masenari. Na Jack Chan amempiga Wong Jieng risasi moja mkono. Jack Chan akamcheki huyo jamaa. Mwambia eh? Kwa nadhani wewe tu ndio uko na plan B. Hata sisi tuko na plan B. Tunaua kila mtu hapa. Kwenda kufinya. Akaanza kuwatesa. Na si jada. Bogo ifo yo zhenda. Kaambia sasa sitawatesa tena na walipua na waua. Lakini Jack Chan anacheki huyo masenari. Akamwambia Wong Jieng, wacha ni kuambie kitu ambacho haujui. Wacha ni kuambie Wong Jieng kitu ambacho haujui. Wacha ni kuambie kitu ambacho haujui. Unaona huu masenare wako? Huyu ndiye aliyeka sistako mimba. Mwanzo wakati tulikuwa tunachunguza kifo cha sistako, tulipata sistako alikuwa na tatu. Na tukapata picha wamepigwa na huyu mtu. Alikuwa ameidarua. Sistako alidarua picha wenye wamepigwa na huyu mtu. Kumaanisha alidarua kwa nini? Juu jamani alikuwa amemkosea. Kwa hivyo kama kuna mtu akona makosa kubwa ni huyu. Huyu ndiye aliweka dadako mimba. Haya. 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 Mseya. Eh? Newe. Nani? Kawira kaune de koi. Hey. Sasa Mseya kuona amejulikana, akachukua pistol, akamwambia bas. Hala, ni kweli ni mimi. Yaani wewe ndio ulikuwa unanyanyua dadangu? Unajua hii kazi sio baya kunyanyuana. Sasa tena kukawa na ugomvi baina ya Wong Jieng hapa basi bila shaka pale na huyu masenari wake. Tangiwa shule. Nilikuwa nanyanyua yeye. Sasa nikajua wakati alipata mimba, nikaona ukijua ni mimi, maisha yangu itakuwa hatarini. Ndio sababu. How to watch DJ Afro movies. First go to Play Store and download DJ Afro app. Open it and pick movie that you want to watch.
Na sasa kuliko basi juu sasa nimejulikana, wacha tu nijue. Sasa msee aliamua kujipiga risasi ajimalize, cheki. Aliamua mwanzo ni ukweli. Chakchana amesema ukweli. Huyu jamaa ndiye alihusika na ni rafiki mkubwa na ni haba simasenari wake Wong Jing. Yeye ndiye alisababisha hii shida yote ikuje. Kwa hivyo alikuta kumwambia Wong Jing ile kitu mimi nitafanya basi. Juu mimi ndiye nimeweza kuletea sara yote, nitajipiga risasi nijimalize. Nitajipiga risasi nijimalize. Mwanzo mimi ndiye niweza kusababisha haya mambo yote. So hata kipasua picha, alipasua picha juu ya ugomvi wenye ulikuweko baina yangu mimi na yeye. Tulikuwa tunapendana kabisa, tulikuwa tunapendana sana. Hata kienda kununua dawa basi nilikuwa najua. Kwa hivyo kila kitu nilikuwa najua, na ni kweli venye umeambiwa ni ukweli mtupu. So I have to die. Wewe ndio ulisababisha kifo cha dadangu wewe. You can't live to see another day. You can't live to see another day. Wacha nijua, lakini Jackie Chan alikimbilia ile pistol akaishika. Kimbilia pistol na kuishika, na wao wanafsua tayani, iko na maana wana special weapons and tactics. Upande wa juu kukuwa kumejaa ma snipers wakakuingilia. Jackie Chan anataka kuhakikisha hakuna mtu ambaye ataweza kuumia raisi. Ratu jamaa anataka kujua. Jackie Chan alimekishwa haba si hatajua. Ma sniper piga moja kati ule jangili tasasi kumwangamiza. Huyo jangili kuisha maneno. Lazima away awekewe ulinzi. Santa sasa ni kitanzi tizama. We wana special weapons and tactics. Wamesha kuingilia shasha. Jackie Chan amekauka kabisa na lile pistol. Wa! Ala! Wewe na yeye ndiye huyo, lakini leo amevalishwa basi ma fireproof na ma bulletproof. Santa sana. Kombora zingine zikaanza kurupuka huku sasa ni kitanzi, lakini wana police wako gangare, wako chonjo kibisha kwa kila mtu wa raisi. Wana special weapons and tactics. Wana kuingilia deseni moja tena maridadi zaidi. Kwana kuangukiwa na mama yoto. Musaya akaondolewa maridadi. Santa sana Jackie Chan. Lakini jengine ilifauru kuchomoka hapa basi, bila shaka pale na mtoto wake Jackie Chan. Jengine Wong Jing aliweza kufauru kuchomoka basi na mtoto wake Jackie Chan, huku Jackie Chan bado anang'ang'ana ku make sure ule hapa basi kijana hata wacho na ile pistol asijipige marasasi. Lakini mtoto wake Jackie Chan ameindwa na yeye Jackie Chan. Hapa basi nao wanakuingilia kwa fujo zaidi, ukipenda hapa basi bila shaka pale wana special weapons and tactics. Jackie Chan na yeye akatoka mbio mbio kufuata kwenda kwa mtoto wake shasha. Wana SWAT na wao kukamata na kuweka kila mtu ndani. Ala, Santa sana Jackie Chan. Sasa ni kumua kwa meamu yao. Jangili hajafanya revenge, na sasa unashindwa anafanya revenge ya nini? Dadake ni kujua alijua. Wa Jackie Chan kuwafuata shasha. Jackie Chan kuwafuata shasha. Cheki maneno. Jackie Chan kufuata sasa bila kutaka mchezo. Jackie Chan. Santa sana tena maradari zaidi. Anamtaka yule jangili. Na haswa mapenzi yake Jackie Chan kumweka huyu jangili ndani. Lakini operation number one kumuokoa binti yake. Tunga sana Jackie Chan. Hapa ni kwa laini za lady. Why? Electro train zinapitaga raizi. Electro train, speed train zinapitaga raizi. Kidogo! Akamuona jangili. Wachana na mtoto wangu nani? Sasa mtoto wangu amekukosea makosa gani? Mtoto wangu kakufanyia makosa gani? Mtoto wangu akakukosea nini vavarai? Mtoto wangu amekosea wapi? Achana na mtoto wangu. Achana na mtoto wangu vavarai. Umeelezewa ukweli. Umeambua kila kitu. Pana! Sistangu alikufa, sasa lazima kukufa mtu mwingine. Papa oi. Kamuambia okay. Mtoto wangu hakuhusika na kifo cha sistako. Mimi ndiye nilihusika. Mimi ndiye nilihusika. Nitesa mimi. Nitesa mimi. Jackie Chan kambo kwanza nirushie hilo bunduki. Nirushie hilo bunduki faster. Rusha bunduki ama nimuue mtoto wako. Ni Jackie Chan anaona akirusha bunduki watauawa wote wawili. Watauawa wote wawili. Akirusha bunduki. Okay, sawa. Aya.
akaweka pisto na kisha kampatia. Boye, akaambiwa sasa, juu wewe ndio ulikosa kuokoa binti yangu, wewe ndio ulikosa yani kuokoa sistangu, nataka ujipige risasi ya kichwa ujimalize. Mambo ni mawili, ni wewe nyote wawili ama uokoe mtoto wako. Okoa mtoto wako nani? Jipige risasi ujimalize. Hivyo tu. Kwa kufanya hivyo ndivyo tu ambavyo nitaweza kuokoa maisha ya huyo binti yao. Jackie anakumbuka venye alikuwa amefikiria ampige uragaidi mara sasi. Akakumbuka hapa basi bila shaka pale bibi yake alikufa akashindwa kuo hapa basi atakufika hospitalini. Jackie anakamwambia jangiri ni sawa sawa. Iwapo nataka tu nijimalize niweze kuokoa maisha ya mtoto wangu, basi ndivyo hivyo. Kazi yangu hata nimemaliza. Bibi yangu aliaga dunia. Mtoto wetu tu ndiye kitu ambacho basi tuko nacho. Kwa hivyo wacha nimfuate hata basi na bibi yangu. Wacha nimfuate hata na bibi yangu. Iwapo ni risasi tu nataka nijisukumie, basi sitakuwa na lingine la kufanya na hata wala la kutenda. Kwa hivyo wacha tu basi nijipige mara sasi niweze kujimaliza. Iwapo tu ndivyo hivyo tu na ambavyo unataka, hivyo basi ndivyo ambavyo nitafanya. Oye, Jackie Chan akaamua kujipiga marasasi za kichwa kujitambariza. Jackie Chan aliamua kujipiga risasi ya kichwa kujimaliza. Hana la kufanya wala la kutenda. Jackie Chan, oye, risasi kwa chamba. Bye bye mtoto wangu. Kapiga risasi. Kumbe jangili alikuwa ameloko. Aya. Paisa. Alikuwa ameroka. Risasi zisipenya na kuingia upande wa ndani. Kwa hivyo alimwambia Jackie Chan, fanya hivi. Chukua mtoto wako. Nimeona nampenda huyo mtoto wako venye nilikuwa ninapenda dadangu. Fanya. Na nyewe juu nimefanya mambo mengi sana nikidhani dadangu basi bila shaka pale alikuwa right. We. Nuona ni wanoka. Tamba winuke. Hebu kwanza enda nyumbani nipate umepiga ugali kubwa. Go! Nenda nyumbani wacha hadithi. Hata wewe nenda. Kamwambia hapana. Najua unataka kujua na sitakubali ujue. Jangili alimwambia mimi nataka kufuata dadangu. Kuja hapa. Dungwa kisu. Kamwambia siwezi nikakubali ujue mimi ni mwanapisi. Lakini Jangili akamwambia mimi nimeona nimefanya mambo kubwa zaidi and I'm wrong. So I have to kill myself. Uniondokee nijue na uniondokee cha uzuri vavarai. Amesimama gongo na gara moshi. Jackie Chan akamuondoa. Sasa Jackie Chan anangangana huyu mtu asijue. Hey, kazi wana police mtazamaji sometimes ni ngumu. Sasa ajaribu angangane huyu mtu asijue. Aokoe maisha huyu mtu ili huyu mtu asijue. Sasa hiyo ndio kibarua, hicho ndicho kibarua ambacho ako nacho. Ati huyu mtu asijue, hiyo ndio kibarua sasa. Tikina mnyonge namwambia wacha nikufe nani? Toka. Sitaki ukufe. Nataka nikuweke ndani mimi. Sitaki ukufe. Gara moshi ndio kumuondoa. Jangiri anataka kukufa na Jackie Chan anamsumbua. Alipiga Jackie Chan risasi, cheki. Chukua pisto. Kura risasi nani? Alimsukumia risasi disaini kama hiyo akamweka kando. Kisha akajiwacha pale katikati mwa laini ya leri. Ili agongwe na gara moshi. Ayage dunia. Lakini kumbe treni ilikuwa inaenda ruti ingine. Ikamguza tu wala haikumkanyanga. Gaidi akawachwa stara kama hiyo. Dina kinyuo. Sasa nakasirika juu aja uwawa. Akaona buibui. Kuona buibui. Na ile siku yote kama maisha yako iko hatarini uone buibui, ujue hautakufa. Right on time. Na wana police wakakuingilia. Akijaribu kujua yule jingili basi kwa jina la Wong Jenga. Akapata basi hamna namna, hamna nafasi, hamna wakati wa kujua. Mwanzo already wakakuingilia wana police. Kumkamata na kumweka ndani. Jackie Chan na yeye akauliza where is my daughter? Akaambiwa your daughter is safe and sound. She is sound and safer. Kwa hivyo siwe na
wasiwasi. Jackie Chana akabeba basi akiwa hara maututi ni watayari mameweza kupigwa rasasi. At all the same, jingine akakamatwa na akawekwa ndani kwa account tofauti tofauti za kuvunja sheria. Jackie Chana akachukuliwa basi moja kwa moja kuelekezwa hadi mahospitalini. Wakati ambapo anachukuliwa hapa basi arashaka kupelekwa para hospitalini, naye anakumbuka venye aringangana kufika hospitalini bisi kabla bibi yake hajaaga dunia. Lakini akapata tayari bibi yake ameaga dunia, na hapo ni pokuwa chomoka ugombi baina yake na binti. Mwanzo binti alishindwa, kazi gani hii yenye hata mamangu atakufa na hata wewe haufiki, hii ni kazi gani? Unaona hayo Jackie Chan alikuwa anakumbuka. But all the same, how to watch DJ Afro movies. First, go to Play Store and download DJ Afro app. Open it and pick movie that you want to watch. Daktari huyu sasa tayari basi anachukuliwa na kisha timaye kupelekwa hospitalini. Huko bisho rotekano kabisa naye jangili akichukuliwa na kupelekwa gerezani ili kuweza kujibu mashtaka ya kuteka watu nyara na kisha timaye kujaribu kujipiga marasafi. Jackie Chan mission accomplished. Jackie Chan mission accomplished. Kubasi Jackie Chan mission yake basi ni accomplished. Hapa basi na Mark Chiki naona naro. Picture tu Police Story Part 4. Ni mwisho. Usikose basi arashaka pare pia kuweza kujionea Police Story Part 3. Harakadhari kibishi tafta na pia na Police Story Part 2 na Part 1. Otherwise, Police Story Part 4. Mwisho mwisho. Kubishi ni wako Manserecta. Top Ranking DJ. Ranking Afro. Amigos. The Police. How to watch DJ Afro movies. First, go to Play Store and download DJ Afro app. Open it and pick movie that you want to watch.